leo iko hapa. Jambo la kwa hiyo anawapendwa wakanisani mwake na ndugu ambao wanamtia moyo katika hudumani. Naona hilo liko kila mahali katika Biblia. Hata Daudi alipokuwa na vijana alikuwa na watu walikuwa wanamtia moyo. Na wewe ukikaa hapa usikae kama mtazamaji, na wewe utie moyo, ajue kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo usifike kwa muda mrefu sana, sababu tuko kesho. Fanya kesho tutakuwa na ibada mbili. Jumapili tutakuwa na ibada mbili kama tutaendelea hata wiki tatu angalia. Lakini mwenyewe angalia. Watu waweze kutoka mbali huko alafu. Waamini wajibu muda. Kwa hapa yuko huru. Sasa hivi tutakuwa na moja na nusu. Lakini anaweza kuendelea mpaka saa mbili. Hakuna Dodoma sio kikubwa sana kusema tutakosa mabasi ya kwenda wapi. Alitoka mbali sana, anaaakini karibu wengine tunatoka sehemu hata unaweza ukatembea kwa mguu. Nakumbuka mimi nishatembea kwa mguu kutoka huko Mbagala huko mpaka kwa mguu tu kwenda kushuhudia huko, kasikia kwa mguu huko kuna daladala. Dodoma sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo naamini kwamba tumezoea kuvumilia na hatuna haraka. Mungu hana haraka. Sisi ndio tuna haraka kwa sababu sisi tuna miaka 70, 80 tu hapa duniani. Ukikosa kutumia muda wako hapa duniani basi umekwisha, lakini Mungu yeye hakosi kutumia muda wake. Mungu ni wa milele, ni ya haraka. Kila kitu anakitawala yeye. Kila kitu anabariki. Kwa hiyo ningefurahi na kisha James Kaduki, naamini atabarikiwa na kesi kuomba. Nitapata kile ninachotarajia. Mimi tunaendelea kutiwa nguvu. Wakati siku zinazidi kuendelea, ndio unaweza kuona Roho Mtakatifu ni muhimu zaidi. Roho Mtakatifu ni mtamu sana, kwa sababu kanisa lilianza kwa kupokea kipawa. Kanisa linaishia kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuondoka bila nguvu. Ndege haiwezi kupaa bila nguvu. Na sisi ndio tunaondoka, lazima tuchochee nguvu. Na ndugu huko ndani anaelewa na Mungu amempa neema hiyo. Karibu. Wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tunaweza kuketi. Asante sana kwa kuwa nanyi tena katika mahali hapa katika mji wa Dodoma kwa mpendwa wetu Brother Kireo. Tena tunashukuru kwa sababu ametualika tena tuje hapa tuwe na ushirika na nyinyi katika neno la Mungu. Hatuna jambo lingine tunajua ila tu neno la Mungu. Nafikiri muda kama wa mwaka moja kutoka tulipokuwa hapa. Nafikiri mwaka umeisha. Mwaka umeisha. Nafikiri kama mwaka. Mwaka umeisha mwezi mmoja. Kwa maana tulipopita pale katika pale boda walikuwa na matatizo kuhusu upande wako kwa ajili ya clearing ya gari. Wakasema kuna vitu si kupeana, lakini nilipatiana, lakini nafikiri hawakuziweka vile inavyostahili, na palituchukua muda tukirekebisha hayo mambo mpaka ndio tulichelewa sana. Lakini kwa neema ya Mungu tumesafiri vizuri, tumefika vizuri. Kila jambo kwetu linatendeka likiwa na sababu. Ingawa twalalamika, lakini na sababu. Katika maisha haya hatutaki shida, na ni maisha ya shida. Tunajaribu kuepuka shida, lakini maisha yenyewe ni maisha
kutoka wazazi wetu walipoamua yani kuchagua mtu wa kujua mema na mabaya, tuliingia kwa shida. Hakuna jambo la duniani halina shida. Amen. Kila jambo la dunia, jambo lote la dunia lina uzuri na ubaya. Kwa hivyo ukipata uzuri wa mambo moja ya dunia, ungojee upande ule mwingine una shida yake. Lakini watu hawakubali. Unaona kama wakati wa kuoa tunafurahi sana. Unaona kama mambo yote sasa imekuwa shwari, imekuwa sawa. Lakini ujue baada ya kuoa kuna matatizo mengine katika ndoa tu itatokea. Hakuna jambo la dunia ambalo halina shida. Lina shida yake, uzuri na shida yake. Ukipata watoto unarukaruka, ina shida yake. Hata watoto wao kuna shida, kuna matatizo wataleta katika familia. Lakini wakati wa kupata huko unafikiria. Sisi tunasema katika medali yetu, tunasema aliyepata alia na asiyepata analia. Aliyepata watoto analia, na aliyekosa analia. Kuna usiku moja watu wawili, nataka tuku ili muamke akili kidogo, lakini itaendelea. Watu wawili walikuwa na shida, watu wawili yani walikuwa ni wamama wawili. Mmoja alikuwa na mali sana, pesa nyingi, lakini hakuwa na watoto wa kula. Naye mwingine alikuwa na watoto wengi, lakini hakuwa na chakula ya kuwalisha. Sasa na vile watoto wanamsumbua, na huyu mwingine anasumbuka kwa sababu hani. Sasa ikafika mahali hawajuani, lakini wanaishi mji moja, lakini hawajuani. Sasa moja kwa shida zake akaamua, akasema hakuna haja niishi duniani, nitaenda nijitumbukishe kwa mto, na mimi ni mambo yangu ishe. Akarauka mapema, yaani mapema, yaani mwendo wa kuanzia saa kumi hivi ukielekea kubabazuka. Naye yule mwingine naye na shida zake akasema, na hata nami sina haja ya kuishi duniani, wacha na mimi niende nikajitumbukishe kwa mto mmoja. Lakini naye Mungu akapanga vizuri sana. Saa ile huyu anaamua na huyu anaamua, watakutana, wakakutana mahali pamoja. Hakuna mmoja anajua mwingine, yaani bado hakubabasuka vizuri, lakini unaweza kuona, lakini uelewe kabisa ni nini kile. Sasa mmoja anaangalia na mmoja akauliza, wewe ni nani? Na yule mwingine akauliza yule mwingine, na wewe ni nani? Wanaulizana. Sasa wakakaribiana, wakaulizana, sasa shida yako ni nini ili ndio uje hapa? Mmoja akamwambia, mimi nimekuja hapa kujitumbukisha hii mtoni nipe. Kwa nini? Kwa sababu sina watoto. Na wewe? Mimi nimekuja hapa kujitumbukisha kwa vile watoto wamenisumbua, na mimi nipe. Shida yao ilikia hapo. Wewe unakuja kujua kwa sababu ya watoto, na mimi nakuja kujua kwa sababu sina watoto, twende nyumbani. Wakaona shida hizo zao ni bure tu, Mungu akamaliza shida. Wewe unajua kwa hiyo, lakini tushukuru Mungu. Amen. Sisi ambaye Mungu ametupa kujua, sisi tumejua. Amen. Mimi nataka niwaeleze na mnisikilize tafadhali. Mimi sitoki kule, ninatoka mbali nikuje niwadanganye. Hiyo nataka mwelewe. Na kama mimi nakuja kuwadanganya, si ni hasara basi nitumie pesa zangu nikuje niwadanganye? Kuna haja gani?
Siheri nikae kwetu nidanganye watu kule ambao situmii pesa. Nikae kule situmii pesa kudanganya. Sasa nikikuja niwadanganye, kuna faida gani? Kuna faida yote. Kwa hivyo ni lazima tuelewe mambo haya vizuri. Ina sababu ni Mungu tu ambaye amependa tuwe na kijuani na nyinyi, na mfurahie sana, kwa sababu sisi Mungu ametusaidia kujua ulimwengu umepotea, yaani kabisa umepotea. Tunaishi siku za udanganyifu na ulimwengu umepotea, na si ulimwengu tu umepotea, hata watu wanaokiri wameamini ukweli wamepotea. Ati? Wamepotea. Kwa sababu shetani hana haja na huko nje. Shetani ana haja na wale wanajua. Kwa sababu wale wanajua ndio adui. Ndio adui wa shetani. Kwa hivyo shetani hapigani nje. Shetani anakuwa huko nje, ni kwake, ni kiwanja yake na ni watu wake, anatafuta sisi. Na ili atupate kulingana na maandiko na kulingana na vile Roho Mtakatifu amesema. Shetani anasema hivi, atahakikisha ataweka mtu mmoja miongoni mwetu wake. Ati? Atahakikisha ataweka mtu wake miongoni mwetu. Amen. Akuje. Yes. Awe ndugu. Ati? Awe ndugu. Nasema awe ndugu. Kwa sababu akija awe ndugu yetu, apitie hatua zile tumepitia, abatizwe vile tunabatizwa, aamini hata naamini ujumbe ni wa kweli. Amini na uangalie. Alafu sasa kutoka hapo sasa ndipo sasa shetani atamtumia vizuri, ndio sasa apate kutudanganya kumpitia, na akitudanganya hatutaelewa. Kwa nini? Kwa sababu ni ndugu yetu. Ni ndugu yetu. Nikupe mfano kidogo wa Biblia. Kulikuwa na, katika safari ya wana wa Israeli kulikuwa na mtu anaitwa Dathani na Kora. Najua mnamsoma. Si mnasoma? Nani amewahi soma mambo ya Dathani na Kora? Naona kila mtu mmesoma. Nani alipatia Kora na Dathani huduma ya ofisi? Musa. Ni Mungu alimwachilia awe hapo. Lakini akafika mahali akajiona yeye anajua yote. Na alipojua yote, kwa sababu sasa amekaribia mahali ambapo sasa hakuna mtu anaweza kumshuku kwa mambo yote. Alipokaribia pale, aliposema watu hawa ni wote ni watakatifu. Akasema watu wote ni watakatifu. Isipokuwa ni Musa tu anajifanya na ndugu yake Aroni ni watakatifu. Ili kusanyiko lote ni la Mungu. Hapo ni tiki. Kusanyiko ni la Mungu, hapo ni kweli. Lakini hata hawa watu hata na wao ni watakatifu. Si ni kweli? Sasa waliposikia, hata watu wenyewe waliposikia ni watakatifu, walifurahia sana. Hata wao wakainua mabega. Musa ametusukuma sana saa zote kutuambia tu ni yeye mtakatifu. Ndugu hapa anaona sana. Ametuambia ni watakatifu. Hata nyinyi mnajisikiaje? Kwani ni watakatifu? Na sisi ni watakatifu. Hata tunajisikia. Alafu naye Mungu Musa tu katika safari ya wana wa
Israeli, the whole congregation of Israel, mtu ni moja tu alikuwa amekutana na Mungu. Musa peke yake. Hata Aaron, Aaron hapo amekutana na Mungu. Ni Musa peke yake. Hivyo mtu aliyekuwa mtakatifu ni nani? Musa. Nani anajua Mungu? Musa. Ni Musa. Naye Musa aliposikia vile dada anafanya wana wa Israeli na vile amejiinua hapo na kundi lake, Musa akasema, sikiliza naye Mungu kwa sababu naye Mungu ni wa ajabu. Na Mungu hakuwa na njia nyingine ya kuongea isipokuwa kuongea na Musa. Mungu akiwa Mungu Musa akaambia watu, mtu yeyote aliye upande wa Mungu, amen, akunje upande wangu. Amen. Amen. Sasa unajua hiyo sasa ndio nitafanya sasa watu sasa wasiamini Musa. Mtu aliye upande wa Mungu aje upande wangu. Yes. Kutoka hapa sasa dada ni akaona jambo la kuongeza akasema si nimewaambia. Simeona amejiinua sasa hata amesema mtu aliye upande wa Mungu aje upande wa kata amejifanya amejifanya Mungu. Amejifanya Mungu ama alifanywa Mungu na Mungu alifanywa na Mungu Mungu. Alifanywa na Mungu. Ni kujifanya ama ni kufanywa alifanywa? Alifanywa. Akisema mtu aliye upande wa Mungu aje upande wake, Mungu alikuwa upande gani? Musa. Alikuwa upande wa Musa. Musa amekosea watu? Hajakosea. Watu wakaonyesha huyu mtu anawapotosha amejifanya Mungu. Kutoka hapo watu hawakupata Musa. Akafuata nani? Dada. Akafuata dada. Naacha nikuambie, hakuna kitu rahisi kuamini. Kama uongo. Uongo kuaminiwa ni mteremko sana. Na hata mtu ambaye anacheza sarakasi anazungukwa na watu wengi kuliko yule mtu anaongea ukweli. That is true. Amen. Siende mjini mtu akuchekesha anapatwa na watu wengi. Enda ukasema ukweli. Uone ni wangapi watakuja. Wanakuja wanafanya nini? Anasema nini? Lakini kuwa na mambo yako ya kuchekesha, watu watakusumbuka. Kutoka hapo, watu hufuata uongo sana kuliko ukweli. Kwa nini ukweli unakosa kufuatwa? Kwa sababu ukweli unakunyaganya mambo mengi. Amen. Na ukweli unakusukuma, unakusonga pembeni. Kwa hivyo sasa, hivyo ndivyo uongo unavyoendelea. Uongo unakuja mpaka unafanya mambo kuwa rahisi. Na kama mumesoma hata juga, kama mumesoma hata Biblia, fundisho la Unikorai lilikuwa jambo rahisi, lilikuwa jambo rahisi sana mbeleni, lakini ikafika mpaka ikawa fundisho, ikaenea mpaka watu wakalishika. Na wakati wa mjumbe wa kwanza aliyekuwa anaitwa Paulo alikuwa anasema yeye ndiye alikuwa anapigana na Unikorai. Na akiwa anapigana na Unikorai, Mungu naye anasema hata na mimi nachukia fundisho hilo. Amen. Kama vile unavyolichukia hata na mimi nalichukia. Lakini lilinyemelea kanisa, likanyemelea kanisa mpaka likaikula. Kwa maneno mengine upate kuelewa, ugonjwa ule unaingia miili yetu hautufaidii mara moja. Ati yani unasikia leo tu nimekuwa mgonjwa? Hapana. Kitambo usikie wewe ni mgonjwa. Ugonjwa umekuwa ndani ya mwili wako. Lakini umenyemelea kidogo, mara zingine unasikia udhaifu fulani, lakini si udhaifu. Lakini wakati utasikia umelemewa, ugonjwa umeenea mwili wako mpaka mahali pengine ukifika utaenda hospitalini na daktari aseme wewe unahitaji kulazwa na kwa kitanda. Lakini hapo sipo ugonjwa ulianza mbali sana. Nao shetani haya shetani hakuji mara moja na kusema mimi ni shetani. Anakuja pole pole mpaka akiona mambo mmeyaamini na mmeyafurahia, basi anajua sasa hapa ameeleza mambo yake. Kora alitumbukisha watu ngapi jehanamu? Wengi. Si ni wengi? Haya,
watu hawa alipeleka jahanamu walikuwa wametoka Misri. Ama waliwapata jangwani. Wametoka Misri. Eh? Kwa hivyo wameenda safari mbali sana lakini hawakufika wakatumbukia jahanamu kabla hawajavuka. Nani aliwatumbukisha? Nikola. Nani? Muhuduma. Mhubiri. Kama vile ilivyokuwa ilivyo. Amen. Hii safari tuko sasa katika wakati huu kuna ujumbe unaitwa kutoka kwa tatu. Nafikiri mnasoma. Kwa nini inaitwa kutoka kwa tatu? Inalinganishwa. Kwa maana kuna kutoka kwa kwanza. Kuna Musa. Kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi. Taifa la Mungu likitolewa utumwa lipelekwa katika nchi ya ahadi. Haya, kutoka kwa tatu, kwa pili ni Yesu mwenyewe. Amen. Akitoa watu kwa sheria kuwaingiza kwa neema. Hiyo ilikuwa ni second Exodus. Alafu sasa wakati wetu ndio huu. Ni kutoka kwa tatu. Amen. Kutoka? Amen. Na kila kutoka kuna kuitwa. Amen. Lazima muitwe. Amen. Ili mtoke ndio muanze safari ndio sasa iwe kutoka. Mmeitwa, mmetoka. Muende mahali fulani. Hivyo sasa kutoka kwa tatu, kutoka kwa kwanza kulikuwa na nani? Musa. Na Musa. Na kutoka kwa kwanza kama kulikuwa na Musa, tunajua si Musa aliyekuwa na kutoka. Ni Mungu alishuka ndio aite kutoka, aanze kutoka. Amen. Akaongoza wana wa Israeli mwenyewe. Amen. Akitumia Musa. Amen. Lakini ni Mungu mwenyewe. Amen. Kutoka kwa pili, Mungu mwenyewe akashuka. Mungu Emanueli. Amen. Akawa hapa na mwili. Yes. Akitoa watu katika mafundisho ya Wafarisayo na Wasadukayo. Yes. Akiwaigiza kwa neema, alafu ndio watoe kwa neema, akiwalete kwa neema, awaigize ndani yake. Amen. Kwa sababu ni ndani yake. Alafu naye huyu wa sasa, ni Mungu tena ameshuka. Amen. Ni Mungu mwenyewe tena. Hallelujah. Sasa anatumia mjumbe wa wakati wetu kutupeleka ndani ya Yesu tena. Amen. Hii mambo ni lazima tuelewe. Sasa tunaona kama ile ilikuwa kama ya kutoka ya kwanza ilikuwa na udanganyifu. Watu wakatumbukia, hawakwenda Kanaani. Yes. Kutoka kwa pili. Kulikuwa naye na watu ambao walileta udanganyifu. Yes. Watu hawakuendelea. Yeah. Ni wangapi? Wachache sana. Walikuwa wahubiri 70. Seven ministers. 70 ministers. Wacha si washirika. Hakuna hatari kama hao. Yes. Hawa ndio sasa walikuwa wabaya kuliko Wafarisayo. It's true. Achaneni na huyu mtu, tumeshagundua hata huyu si mtu wa Mungu sasa. Ametuambia tutakula mwili wake na tunywe damu yake. Sasa wakarudi duni, wakadanganya wengi. Wakati Paulo alikuwa duniani, Roho wa Mungu anasema, nilichunguza watu wanaojiita mitume. Lakini si mitume wa Mungu. Na si mitume wa kweli, bali ni mitume wa uongo. Yes. Si walikuweko? Na ujue ilikuwa mbaya sana. Wakati huo ilikuwa mbaya sana. Mpaka kanisa likakusanyika. Kanisa litahitajika kujua vile watafanya kwa ajili ya watu hao wanaopotosha waaminio. Kanisa lilikusanyika. Kanisa lilikusanyika kwenda soma kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Walikusanyika wajue vile watafanya, kwa sababu watu hao walikuwa wamedanganya wadugu. Mpaka wadugu sasa wakaona sasa mambo imeharibika, walikuwa wamedanganyika kabisa. Nani watu wanawasema kama hamtaili na muda hakuna biguni. Na kukawa na kuto sana. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Ndivyo? Ndivyo ilivyo.
watu wamedanganyika. Tuache vita za nje. Yeah. Ndani. Ziko ndani ya ukweli huu. Amen. Kwa nini nisema hivyo? Roho wa Mungu akiwa ndani ya nabii alisema, mjue hakika shetani atahakikisha siku hizi ataweka mtu wake miongoni mwenu. Hebu Mungu atusaidie. Amen. Nimetembea sana kwa neema ya Mungu. Yes. Lakini ninajua kile ninasema kwa sababu ya mambo yale nimekutana naye. Mambo nimekutana na mengi. Nimekutana na mengi. Nilienda juzi sehemu za Karagwe. Ile boda karibu Uganda. Watu wameeneza habari zangu ati mimi nanunua watu na pesa. Ndio sababu watu wananifuata. Wakanieleza kile ninanunua watu ati nina pesa mingi sana. Masikini wa Mungu ambaye hana chochote, nina pesa za kweli za kuweza kununua watu. Na wakasema zile pesa ninapeana hazijulikani kule zinatoka. Lakini nina pesa ninapeana. Amena. Sasa nani wananiambia? Ananiambia nini wa huduma wananiambia walikuwa wamekuja. Ananiambia vile watu wananiambia. Nikawaambia mtafanya hivi. Mkae. Tumekuwa na mkutano na nyinyi wa kwanza. Ni ukweli ama ni uongo? Akasema ni ukweli. Sasa mketi leo na kesho Jumapili kwa sababu ndio mwisho, ili mjue kama ni kweli. Mkae muone nikinunua watu na pesa. Na hata nyinyi mtapata bahati kwa sababu hata na mimi hata nyinyi nitawanunua. Hata nyinyi mtapata bahati, sasa nitawanunua tu sini pesa. Lakini mambo yalibadilika. Bila mimi kuwajua, mambo ilipobadilika mkutano wa pili, wa siku ya pili, iliwaelekea mpaka sasa, tukiamuka Jumapili wakaniuliza maswali mengi, nikawajibu, alafu hawakuja mkutano wa Jumapili wakaenda. Walikuwa watatu, spies, yeah. Wapelelezi. Haya, sasa sikiliza. Mmoja wa wale wapelelezi na wanaosema ujue watu wamedanganywa, ana bibi moja 13. Mhubiri. Wake, ana wake 13. Na anahubiria watu. Neno la Mungu lasemaje? Awe? Na sasa ana ngapi? 13. Na mwenye kutueleza hivyo ni mke wake aliyewacha hapo. Akasema yeye ni wa 13. Jamani. Hata watu ni vipofu jinsi gani? Wapi maandiko ya kuunga huyo mtu mkono? Wapi maandiko? Tuseme ukweli na tusipatane. Niwaulize swali. Toka leo hapa, alafu uende uchukue mke mwingine, utupe yule, uchukue mwingine. Wewe kweli kuna neema ya Mungu unangojea? Umevunja neno. Si tuseme kweli? Amen. Umevunja neno. Hamujasoma ndoa na taraka? Amen. Ilisemaje? Tufundishe watoto wetu mambo haya wasije wakaingia kwa shida gani? Kwa shida hiyo. Wasije wakajua, fundishe wasiingie. Alafu sasa mtu amejua, ametoka, ameenda, ametupa, amechukua mwingine, alafu sasa huyo hata mtu akirudi aseme anataka kurudi kanisani, tuna neema tutasongesha.
Etusongeshe neema hiyo imusaidia arudi. Tuseme ukweli. Watu hawajaenda bali. Unaona kumenyamaza. Amutake. Haya, kundi tuombe. Bwana Mungu wetu Yesu Kristo uliye jana na leo na hata milele. Amen. Tumeshukuru sana wewe Mungu kwa ajili ya neema umetupea. Yes, Father. Siku hizi za mwisho. Thank you, Lord. Asante kwa kutujalia haya mambo ukatusaidia kuona na ukatusaidia kusikia. Amen. Mungu tumekushukuru sana kwa neema ulitupea kutoka juzi. Yes, Father. Tulipoanza safari ya kuja katika mji huu. Mungu wetu kufanya ushirika na wapendwa wetu ndugu zetu. Amen. Asante Mungu kwa vile wewe umetujali barabarani. Yes, Father. Asante vile umetulinda Mungu. We need you, Lord. Mungu wetu huo ni mkono wako. Hakuna bidii yetu. Amen. Hakuna ataweza wetu. That's true, Father. Hakuna mambo tunaweza kujifunia ama kujitukuza. Amen. Tumeona mkono wako. Kuanza safari katika hizi barabara kuu. Mungu wetu na kufika. Amen. Tunajua hiyo inachukua neema yako. Amen. Na inachukua baraka wako. Mungu wetu asali kwa ajili hawa wadugu. Yes, Lord. Ambao Mungu wetu tena Mungu umekutusanyisha mahali hapa. Amen. Tumekutana hapa kwa ajili ya ile siku inaitwa leo. Amen. Ambao ulisema tukutane mara nyingi kwa ajili ya ile siku inaitwa leo kabla haijafika. Amen. Ili Mungu wetu tuweze kufarijiana moja na mwingine. Amen. Ili Mungu tuweze kuwa tayari kwa sababu ya kurudi kwako. Amen. Bwana Mungu, unajua sababu gani umefanya tuwe mahali hapa? Amen. Hatukuja hapa kwa ajili ya kuendeleza mipango yetu, ila tumekuja kwa ajili ya utukufu wako Mungu wetu. Amen. Na kwa ajili ya sifa zako. Yes, Father. Mungu, mikutano hii isiwe mikutano yetu. Yes, dear Lord. Bali iwe mikutano yako. Amen. Isiwe iliandaliwa na mawazo yetu, bali iwe iliandaliwa na wewe. Amen. Iwe wewe ndiye mwenye kuandaa mambo yetu. Yes, Father. Tunakuomba Mungu, kaja wewe mwenyewe ukachukua kinywa hiki ukakitumia. Amen. Kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya sifa zako. Amen. Mungu wetu, nisiwe mimi mwenyewe kunena ila wewe ukanena. Kwa sababu nikujitoa tu nimejitoa na kanikajipeana. Ili wewe Mungu unitumie kadiri ya mapenzi yako. Amen. Na kadiri ya utukufu wako. Wacha yule Roho wa kweli uliyesema atakapo kuja. Amen. Atatuongoza atupie katika kweli yote. Amen. Mungu wetu, wacha akuje leo atuongoze. Mungu wetu atupie katika kweli yote. Tukujue wewe Mungu na tujue mapenzi yako. Amen. Tusamehe dhambi zetu. Yes. Na utusamehe makosa yetu na utusamehe hata na kutokuamini kwetu. Mungu wetu, jambo lolote ambalo halifai mbele zako. Yes. Katika maisha yetu tunakuomba utuondolee. Amen. Na kama Mungu kuna jambo tumefanya kinyume cha mapenzi yako. Yes, dear Lord. Tunakuomba utusamehe. Amen. Mungu wetu, sasa nakuomba ukanenea moyo wa kila mmoja wetu. Yes, Father. Ambaye amekusanyika mahali hapa Baba. Amen. Mungu wetu, umpe kuelewa na umpe kuona. Lakini usitunenee kwa fumbo, utunenee wasiwasi. Amen. Ili tupate kusikia na tupate kuona. Ili tupate kuamini Mungu wetu. Mungu wetu, lisema kondoo zako usikia sauti yako. Yes. Na wakisikia wanakufuata na wewe unawapa uzima. Amen. Tunaomba kwa ajili ya mchungaji wa kundi hili. Yes, Father. Mungu wetu, umsaidie na umpe nguvu. Amen. Hata Mungu wetu, ukampa afya ya mwili. Amen. Na Mungu wetu, uponyaji utokao kwako ukamponya. Amen. Kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya sifa zako. Amen. Umejua Mungu wetu amefanya yale amewahi kufanya. Yes. Mungu wetu, hebu pata angalia yale amefanya kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Mungu wetu, na uzidi kumpa neema na Mungu wetu, kwa sababu ni mhitaji kama sisi. Yes, tunaomba Mungu wetu, tukijua ya kwako umesikia maombi yetu. Yes. Tunakumbuka tuna familia zetu tuliowaacha nyuma. Yes, ukawalinda na ukawachunga Mungu wetu mpaka tutakapoonana wakati mwingine. Yes. Tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu, na somo la wakati huu Mungu wetu, ambao Mungu unataka tusikie, tusaidie kusikia, tusaidie kuelewa. Yes, uja unene wewe mwenyewe. Yes. Na Mungu wetu, nene masikio yetu, tupe masikio ikusikiaye. Amen. Na Mungu Baba yetu, waote waliokusudiwa. Yes, Father. Uzima Mungu wetu wapate kusikia. Amen. Na Mungu wetu, unajua tuna jambo moja tunakuhitaji sana. Tunataka kuona ndani yako na wewe ndani yetu. Amen. Na tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen.
tutafungua Biblia zetu. Muna Biblia Kiswahili? Muna Kiswahili hapa ya jeni? Leta, yue nayo hapa. Kuna, ni ya Kiswahili pia. Tutafungua Biblia katika waraka wa Petro wa kwanza na Mathayo mlango wa tatu na kitabu cha Marko mlango wa 16. Sehemu hizo ndizo tunataka kusoma. Tunaanza na waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Tunasoma aya yake 18 na 22-21. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu, mwili wake akauawa, bali roho yake akauhishwa, ambayo kwa hayo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubilia watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukigoja siku za Nuhu. Safina ilipokuwa ikitengezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamira safi mbele za Mungu. Akafufuka kwake Yesu Kristo. Tunaweza kuketi. Mathayo mlango wa 10 na Mathayo mlango wa 10. Mathayo mlango wa 3 tunasoma aya yake 10 na 11. Kweli mimi nawabatisa kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatisa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. Ambaye pepeto lake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Marko mlango wa 16. Tunasoma aya ya 15 na 16. Akawaambia, nendeni ulimwengu mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiaye na kubatizwa ataokoka,
asiyeamini atahukumiwa. Na Mungu abariki neno lake. Siwezi kukumbuka mambo yale tulionena tulipokuwa hapa. Lakini kama kuna mambo machache nakumbuka. Tulisema ni lazima huyu mtu ape. Mtu huyu wa ndani ni mtu ni lazima ape. Mtu wa ndani ni lazima ape. Sasa kuna mambo nataka tufuatanishe siku hizi ambazo Mungu ametupa kuwa hapa. Ni lazima tuweze kuelewa, ni lazima tuelewe kile tunachoamini. Na ni nini tunafuata? Na ni nini tunafuata? Kitu kimoja nataka kukueleza. Wakati Mungu aliangamiza ulimwengu. Mungu ameangamiza ulimwengu akaangamiza wakati wa Noa. Anaelekea kuangamiza tena. Lakini tukisoma maandiko maandiko yanatuambia ya kwamba kulikuwa kabla Mungu hajaweka watu duniani, kulikuwa na mbingu zingine. Kwa sababu alipoumba mbingu na nchi ilikuwa haina umbo wala haina sura. Hatujui ilikaa muda gani. Hatujui hiyo haina sura wala haina umbo. Hatujui ilikaa muda gani. Hivyo ni kusema kuna ilikuweko. Lakini akaiondoa. Hiyo haina sura wala haina umbo, akaiondoa. Akasema wacha kuwe nuru. Ile ilikuweko haina sura wala haina umbo. Ikaondoka hapo, hatujui ilikuwa namna gani. Alafu sasa alipo tena weka mtu duniani na mtu akawa duniani, tunajua ni kuasi waliasi. Wakamkasirisha Mungu mpaka akasema nikaangamiza mwanadamu pamoja na wanyama kwa sababu amekuwa mbaya sana duniani. Na wakati Mungu alipofika kuangamiza mtu duniani amuondoe katika uso wa nchi, alisema mtu ni nyama tu. Mtu ni nyama tu. Na aliposema mtu ni nyama, akasema roho yangu haitashindana na mwili. Hivyo huyo mtu ni mwili tu. Hivyo si kitu, ni kitu bure, halivaliwes. Ni nyama tu. Mungu anasema ni nyama tu. Ni nyama tu. Roho yangu haitashindana na mwili siku zote. Kwa sababu mtu huyu mawazo yake ni mabaya wakati wote. Hakuna wakati mwanadamu anafikiria vizuri. Yaani kabisa, that is true. Mtu hafikirii mazuri. Vizuri. Kwa sababu mawazo yale wewe unafikiria kama ni mazuri, machoni pa Mungu hayo mawazo si mazuri. Na ndio Roho wa Mungu akiwa ndani ya Paulo akasema, wacheni nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Amen. Iwe ndani yenu. Amen. Na hivyo ni kusema, wacha mawazo yale yaliyokuwa ndani ya Kristo. Amen. Na hayo mawazo yale yawe ndani yenu. Lakini tukifuata Yesu vizuri, tumfuate Yesu vizuri. Yesu mwenyewe alisema, Baba
hapa ni ndani yangu. Amen. Na mimi ni ndani ya Baba. Ndani ya Baba. Mambo yale yote ninayoyatenda sio mimi nayatenda bali ni Baba. Amen. Akae ndani yangu anayoyatenda. Amen. Anayoyatenda. Hivyo hakuwa na mawazo yake. Mawazo yalikuwa ndani yake ni mawazo ya Mungu kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake. Amen. Kwa hivyo mawazo yote alipokuwa anawaza sio yeye alikuwa anawaza, ni Mungu aliyekuwa anawaza akiwa ndani yake, naye anatenda yale Mungu anayomuongoza kuyatenda. Amen. Kwa hivyo sasa akisema wacheni tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo, hivyo ni kusema wacheni tuwe na Mungu aliyekuwa ndani ya yeye, aliyekuwa ndani yake nawe awe ndani yetu. Amen. Kwa sababu sasa Yesu anasema nimekuja kutenda yale yote ambayo yameandikwa hapa. Amen. Kunihusu. Yes. Na mambo yale yote yameandikwa hapa tunajua hili ni neno la Mungu. Na kama basi ni neno la Mungu, Biblia hii ni mawazo ya Mungu. Amen. This is God's mind. Yes. Haya ni mawazo? Amen. Ni mawazo ya Mungu. Na amekuja kuyatenda mapenzi. Yeah. Mapenzi yake aliyoandikwa hapa. Amekuja kuyatenda mapenzi ya Mungu. Nimekuja kuyatenda mapenzi yako ewe Mungu. Ambayo yameandikwa hapa kwa ajili yangu niyatende. Na alipo yamaliza akasema, nimemaliza. Amen. Nimemaliza yale niliyokusudiwa kuja kuyatenda. Kwa hivyo akisema tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo, hivyo ni kusema tuwe na Mungu aliyekuwa ndani ya Kristo. Na kuwa ndani ya Kristo, Mungu alijidhihirisha kupitia Kristo. Amen. Kwa hivyo sasa dunia hii, na mimi nataka nikueleze dunia hii tena, Mungu huyo huyo huyo. Amen. Agari Mungu huyo sasa mnajua tunaishi wakati gani? Yes. Amen. Tunaishi tena wakati ambao Mungu anataka kuangamiza ulimwengu huu. Yes. Haya, naye Mungu alipokuja kuangamiza wakati ule wa kuangamiza ulimwengu na gharika, kuna mtu mmoja alipata neema machoni pa Mungu. Amen. Ambaye anaitwa Noah. Anaitwa Noah. Anaitwa Nuhu. Amen. Na maandiko hapa inatuambia Nuhu aliyeokoka kutokana na maji. Lakini sasa sikiliza leo. Maji haiokoi. That is true. Amina. Amen. The water don't save you. Yes. Maji haikuokoi. Nataka uelewe hivi. Amen. Maji haiwezi. Maji haiokoi. Nataka kukwambia hivi. Wakati Mungu alikuwa anaangamiza ulimwengu wenye dhambi na maji. Maji ilikuwa ni hukumu. Yes. Yes. Maji ilikuwa ni hukumu ya Mungu. Yes. Ya kuangamiza ulimwengu. Yes. Alitumia maji kuangamiza ulimwengu. Yes. Kuangamiza ulimwengu. Yes. Kuangamiza wasio wenye dhambi. Haya, maji hayo ilikuwa inaangamiza iliyoangamiza wenye dhambi. Maji hayo ndio iliyokuwa Nuhu. Amen. Lakini ujue hivi, haikuokoa Nuhu. Water didn't save Noah. That is true. Yeah, you are. Katika wakati huo kulikuwa na njia. Amen. Kulikuwa na njia imeandaliwa na Mungu. Yes. Amen. Ya kuokoa Noah. Amen. Mungu alikuwa na uwezo. Mungu alikuwa na uwezo akawaacha Noah alee juu ya maji. Yeah. Yeah. Yes. Alee juu ya maji na asike. Yeah. Lakini Mungu alikuwa ana njia ameandaa. Amen. Na njia aliyokuwa ameandaa ndio ya kuokoa Nuhu. Amen. Amen. Na njia hiyo alikuwa anaokoa Nuhu nayo si maji kwa ndani. Si maji. Amen. Kuna kitu Mungu alikuwa ameonyesha Noah. Amen. Cha kumuokoa. Amen. Na kitu chenyewe. Amen. Is provided with. Amen. By God. Amen. Amen. Kwa hiyo si maji.
Thank you. Na ndio unaona tumesoma maandiko ikasema ikasema hivi. Mimi nawabatiza kwa maji. Amen. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Kwa ajili ya toba. Lakini hakusema nawabatiza na maji ndio muokolewe. Kitu ni sio hivyo. Soma Biblia vizuri. Mimi nawabatiza na maji kwa ajili ya toba. Kwa ajili ya toba. Amen. Lakini kuna mwingine. Yeah. Amen. Anayekuja. Amen. Ambaye huyo ndiye atawabatiza. Yes. Kwa moto na kwa roho. Amen. Hivi ni kusemaje? Hivi ni kusema, hivi ni kusema ukiwa wewe umeamini. Yes. Na umeikuwa na Mungu. Mnanisikiliza? Amen. Nani anasikiliza? Amen. Ikiwa umeikuwa na Mungu, ujue kuna ubatizo huu. Amen. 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 Na uandike kwa Biblia yako. Amen. Kutoka leo ujue kubatizo mara mbili. Ni mara mbili. Amen. Kwa maana Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji. Amen. Kwa ajili ya toba. Amen. Lakini kuna mwingine atawabatiza. Anakuja nyuma yangu kuwabatiza. Naye. Amen. Atawabatiza. Amen. Yes. Kwa roho na moto. Na moto. Amen. Hivyo Yohana akakuonyesha vizuri ubatizo wangu si mwisho. Na haujafika. Hivyo mimi nimekubatiza kwa hii maji. Ugojea yule mwingine. Akija naye. Ujue atakubatiza. Amen. Atakubatiza. Amen. Atakubatiza. Amen. Kwa sababu huu wangu huu hauokoi. Uokoi. Amen. Huu ni wa toba tu. Amen. Unakuja ukitubu dhambi zako na mimi nakubatiza. Kwa maneno mengine nataka ujue maana ya kubatizwa na maji. Yes. Kubatizwa na maji ni unabatizwa na maji ndio ungoje. Amen. Ubatizo mwingine. Amen. Na tena kwa ubatizo wa maji ni dhabihu inaoshwa. Amen. Kwa sababu dhabihu ni lazima ioshwe ndio sasa ingoje. Amen. Haya. Kulingana na msemo mwingine ambao ni wa nabii ambao tumetumiwa. Anaongea kuhusu msekobe. Msekobe si mnamjua? Tortoise. Ukimkuta anajifanya mawe. Si ndio? Anaficha mguu. Anaficha miguu, anaingia ndani na kichwa anaingiza ndani. Kwa hivyo unaona nini? Jiwe. Unaona jiwe. Hivyo hata unaweza kuingilisha. Na inakaa. Alafu tena inatoa kichwa. Unashangaa kwani mawe inatoa kichwa. Jiwe inatoa kichwa. Haya. Anasema unaweza hata kumgonga hivi na hawezi toa kichwa. Hata hawezi ondoka. Haya, unaweza kumtupa kwa maji ama umwagie maji. Hawezi tembea. Lakini ukitaka atembee. Amen. Mwashie moto. Amen. Amen. Immediately, haraka iwezekanavyo. Amen. Atatoa kichwa. Na atembee. Ya mwaminio. Amen. Atokee moto. Anasemaje? Ukitaka kanisa litembee. Yes. Liakishie moto. Amen. Moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa litaondoka. Lakini kama ni maji. Kuna kitu. Hiyo kanisa haliondoki. Litakaa hapo. Kwa hivyo hata kuchukua msekombe. Ukichukua msekombe. Na umutubukishe kwa maji. Atakaa hivyo hivyo. Sinijiwe. Na. Itaenda kuru. Na isimame ikaya. Na ikaya huku kwa maji. Lakini msekobe. Msekobe anajua kuogelea. Chua. Kabisa. Anajua kuogelea. Atatoka. Atoe kichwa. Na atoe miguu. Na aogelee. Na atoke nchi kavu.
Ni mzee Kobe ama si mzee Kobe? Ni mzee Kobe. Eh? Alikuwa kwa maji. Amepinduka kutokuwa jiwe. Alikuwa ndani ya maji. Sawa na vile unazamishwa na mbatizaji. Sawa na vile unazamishwa na mbatizaji, anakuzamisha ndani na unatoka. Unatembea. Yeah, unatembea. Na mzee Kobe naye anatembea, anabadilika kutokuwa jiwe. Hivyo ni kusema ubatizo wa maji hautuokoi na ubatizo wa maji hauwezi kutubadilisha. It will never. Yes. Haibadilishi. Hata kidogo. Na mimi nakwambia ukweli, haibadilishi. Hata kidogo, haibadilishi. That is true. Amen. Haibadilishi. Inasema inatupatia tu dhamira nzuri ya kumlilia Mungu. Amen. Lakini inasema hata haiondoi uchafu. Yeah. Haiondoi uchafu. Umebatizwa lakini uchafu bado uko. Bado uchafu uko. Uchafu uko kwa mwili ama uchafu uko kwa nafsi? Nafsi. Uchafu uko kwa nafsi. Amen. Na uchafu wa nafsi hauwezi kutolewa na maji ya kidimbwi. Amen. Wala ya mto. Eh? Unabatizwa alafu unarudi. Unaletwa mbele za Mungu. Eh? Unaletwa mbele za Mungu. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na Mungu. Na Mungu ni lazima awe ndani ya yule anayemwomba. Amen. Kwa sababu sasa hapo ndipo pana maneno. Unaletwa unaketi pale. Mungu aanze kazi yake ya kukumwagia, maji yake. Kwa sababu Mungu naye ana maji yake. Kuna maji inatuhusu sisi, na ni sehemu moja ya neno, na ndio Biblia tukasoma ikasema ataka nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na atakayeamini na abatizwe. Si ati ameokoka ataokoka. Shall be saved. Amen. Ataokoka. Hivyo ni jambo. Muendelee. Ni jambo linalo kuja. Hivyo ni kusema umeanza hatua ya kwenda kuokolewa, kuokoka. Na hatuna muokozi wawili, tuna muokozi mmoja. Amen. Kwa hivyo sasa kwa sababu ubatizo tu ni mfano. Ni mfano Mungu alipeana. Ni ubatizo Roho wa Mungu ametuambia hivi, tumepewa mambo matatu ya kufanya kawaida. Mambo matatu ya kufanya kawaida. Ubatizo wa maji, meza ya Bwana na kutawadhana miguu. Mambo matatu tunastahili kufanya kawaida, ambazo ni amri za Mungu. Lakini maji haiokoi, na ni lazima ufanye, na ni lazima utubu, na ni lazima ubatizwe. Lakini hapo sipo mwisho. Unapobatizwa na maji, umekubali, umebatizwa. Mimi nataka kuambia kutoka hapo ujue kuna ubatizo mwingine. Na ubatizo huo mwingine ni wa maana sana. Amen. Na ubatizo huo mwingine si wa mhubiri, ni wa Yesu. Amen. Yesu, Yohana akiwa mhubiri aliyesema, huyo ubatizo huo si wangu. Huyo ni wa yule anayekuja, atawabatiza kwa roho na kwa moto. Amen. Na mimi siwezi fanya hiyo. Hiyo ni yake mwenyewe. Na sasa sisi tunakuja katika imani hii. Badala ya tuendelee
kutafuta Mungu ili atubatize, tunasimama na tunasema tumefika, finished. Na tukifika hapo tunafikiri tunaenda biguni. Lakini Yohana alisema kuna mwingine. Sasa sikiliza. Yesu mwenyewe alipokuja duniani, mwenye kubatiza watu na Roho Mtakatifu, Yesu hakubatiza mtu hata mmoja na maji, kwa sababu huo si ubatizo wake. Mtu akiamini amkubali amfuate, alikuwa kwa wanafunzi, disciples, wale waliokuwa wanamfuata, hao ndio walikuwa wanabatiza watu. Nikusomee, wacha nikusomee maandiko. Injili ya Yohana mlango wa 4. Ili upate kuona. Injili ya Yohana mlango wa 4. Hebu tusome. Wacha hao ndio walikuwa wanabatiza watu. Nikusomee, wacha nikusomee maandiko. Injili ya Yohana mlango wa 4. Ili upate kuona. Injili ya Yohana mlango wa 4. Hebu tusome. Wacha tusome mlango wa 3 wa Injili. Tusome. Kwanza tusome chapter 3 verse 22 to 26. Hiyo ni chapter 3. After those things, came Jesus and his disciples into the land of Judea. And they were tired with them and baptized. And John also was baptizing in Ammonia near the Salim, because there was much water there. And they came and are baptized. For John was not yet cast into the prison. Then there arose a question between some of John's disciples and the Jews about preferring. And they came unto John and said unto him, Rabbi, he that was with you will be beyond Jordan, to whom thou bearest witness, behold, the same baptized, and all men come to him. And chapter 4, verse 2. Through Jesus himself baptized not but his disciples. Amen. Yesu haku? Haku batizi. Na watu wanasema hata yule mulikuwa naye ngambo ile, hata naye anabatiza. Lakini hapa Yesu hakubatiza, kwa sababu si ubatizo wake. Ubatizo wake ni wa nini? Roho Mtakatifu. Amen. Na ni lazima, sikiliza, ni lazima mjumbe yote awe na sehemu ile yeye anatimiza katika maandiko. Amen. Any messenger. Yes. Mjumbe yote anatumwa na Mungu ana sehemu yake ya maandiko ya kutimiza. Amen. Eh? Amen. Nisikiliza. Haya, hiyo umesema amen. Hata sisi. Yes. Hata sisi tuna sehemu yetu ya maandiko. Kabisa. Amen. Ya kutimiza. Amen. Hakuna mtu hana sehemu yake ya kutimiza. Ya kutimiza ya maandiko. Wenye kupotea wana yao ya kupotea. Kwa sababu maandiko inasema wengi watakuja na watadanganya wengi, nao wengi watadanganya. Hawa ni maandiko wanafanya nini? Wanakimbiza. Haya, Yesu mwenyewe alipokuja hapa alisema, wale baba wote ulionipa, hakuna hata moja niliyepoteza, ila yule mwana wa kupotea, ili maandiko itimie. Kusulubishwa kwa Yesu ni kulingana na maandiko. Kufufuka kwake ni kulingana na maandiko. Kupaa kwake ni kulingana na maandiko. Kushuka kwake ni kulingana na maandiko. Mjumbe wetu wa wakati wetu ni
kulingana na maandiko. Anacheza maandiko mengi sana kwa bibi kwa Biblia. Yeye anacheza Maraki 4. Amen. Yeye anasema anacheza Luka 17. Yeye anasema anacheza Ufunuo mlango wa 10. Amen. Yeye anasema anacheza Ufunuo mlango wa 3:20 pale. Ana maandiko mengi. Amen. Eh? Ana maandiko. Ana maandiko mengi ambayo anacheza. Ukiangalia nini anatimiza. Ukiangalia yeye anatimiza. Ukiangalia yeye anatimiza. Hata na sisi tuna maandiko ya kutimiza. Ni lazima kuna maandiko tutatimiza. Na kama basi hakuna maandiko ya kutimiza, basi tulitoka wapi? Tulitoka wapi? Hivyo ni kama hatuna maandiko tunatimiza, hatuko katika programu ya Mungu. That is true. Amen. Tuko nje. Na kama tuko nje, basi sisi ni nini? Hivyo sasa ndio unaona sasa Yesu mwenyewe hakubatiza watu kwa maji. Alikuwa mpaka ubatizo wake ufike. Na ubatizo wake ulifika siku gani? Pentecost. Ulifika siku ya Pentecost. Amen. Ubatizo wake alibatiza watu 120 siku moja. Amen. Eh? Siku moja akawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe ndiye Roho naye ndiye aliyewabatiza. Alisema yeye ndiye atawabatiza kwa maji, kwa Roho na moto. Amen. Na yeye kuwabatiza kwa Roho na moto ni yeye mwenyewe alikuwa anawabatiza wao. Na kuwabatiza wao ni kuwajaza yeye. Amen. Na yeye tena ni moto. Bwana wetu atusaidie. Na yeye mwenyewe alipokuja duniani, alipoanza mahubiri yake na mafundisho yake, yeye ndiye alianza fundisho la ajabu sana. Alisema mtu ni lazima azaliwe tena. Amen. Si bisho. Si bisho. Sipo. Alisema hiyo. Ni yeye alisema mtu ni lazima azaliwe tena. Ni lazima azaliwe. Mnasikiliza? Ni lazima azaliwe na maji na Roho. Na Roho. Amen. Na Yesu akisema maji, Yesu akisema maji hakuwa anasema mto. Hapana, maji ya neno. No. Amen. Hiyo ni lazima muelewe. Na hiyo nitawafundisha mkutano hii. Amen. Na kesho. Akisema ni lazima mtu azaliwe na maji na Roho, hakuwa anasema maji ya mto. Yeye alikuwa anasema kuna maji anasema. Hakuna maji anasema. Ngoja nikuulize ama nikueleze. Aliambia mwanamke Msamaria, kama ungejua kipawa cha Mungu, yes, na ujue ni nani unayeongea na yeye. Mambo mangapi? Mambo mawili. Ajue kipawa cha Mungu, alafu arudi ajue ni nani anaongea na yeye. Angelimwambia ampe maji anywe, eh? Na sasa kama alikuwa na ni maji, wako wapi? Mto. Wako kwa mtoni. Lakini maji yake sio hiyo. Amen. Maji yake anataka huyu amuombe ampe ni maji ya uzima. Na maji ya uzima ni yeye mwenyewe. Amen. Yeye ndiye uzima. Hakukuwa uzima mwingine. God is eternal. Na yeye ndiye uzima huo. Sasa anamwambia uniambie nani nikupe maji. Na maji yake yenye maji yake nitakupa ni maji ambayo itakubujika ndani yako. Na nikikupatia maji hayo hautaona kiu tena. Hautaona kiu tena. Amen. Na huyu mwanamke ana kiu ya ulimwengu. Amen. Na akimpatia hii maji kiu imeisha. Amen. Eh? Ni kiu anakupa maji ambayo inatosheresha. Yes. Inatosheresha na nafsi yako. Yes. Kutoka hapo sasa wewe hautaona kiu tena. Hautaona kiu tena. Hakuna kitu ya ulimwengu utaonea shauku. Amen. Kwa sababu sasa wewe una kila kitu ambacho kina haja sana ndani ya moyo wako. Amen. Kutosheka ni Mungu. Amen.
Lakini kama hauna Mungu utosheki. Utatoshekaje? Na ndani yako kuna hitaji Mungu. Amen. Sasa akasema ni lazima mtu azaliwe tena kwa maji na roho. Na roho. Yeye ni maji hayo. Amen. Anataka unywe. Yeye ndiye anakupea roho mtakatifu. Amen. Na ni lazima yeye ndiye anakuosha na maji na maji yake ni neno. Amen. Alafu kutoka hapo akisha kuosha wewe. Anapo anakuja anajimwaga ndani. Akisha jimwaga ndani yako akakubatiza, amekubatiza na roho na moto. Na akasema kile kimezaliwa, kimezaliwa na mwili ni mwili. Na kile kimezaliwa na roho ni roho. Sasa kutoka hapo sasa tusikilize. Nimekuambia maji hayokoi. Yaani kweli. Maji hayokoi. Mungu ndiye anayeokoa. Amen. Hakuna mwokozi mwingine. Mwokozi ni Mungu na Mungu ndiye anayeokoa. Na kuokolewa na kuokolewa. Kuokolewa. Kuokolewa ni kurudishwa katika hali ile yako ya asili. Kuna vile unastahili kuwa. Amen. Kabla haujaingia katika mwili huu, kuna vile ulikuwa unastahili kuwa. Sasa sasa wacha tuende kidogo katika maandiko. Hebu tuende katika kitabu cha Mwanzo. Turudi Mwanzo 6. Mwanzo 6 kuna mambo nataka kukuonyesha. Mwanzo 6 Mungu. Na
dunia imeharibika. Eh? Na kama una haki yako, hiyo haki yako si ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anapeana haki. Sasa yeye amepata neema, ameonyeshwa. Kutoka hapo kwa sababu ni mwenye haki, unaona sasa anaambiwa hivi sasa. 11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili ameharibia njia yake duniani. Kila mwenye mwili, everybody, mtu yeyote duniani njia zake zote zizo na ndivyo ilivyo leo. Amen. Ndivyo ilivyo leo, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa na leo. Haya ni mambo yote. Na leo watu wako sawa? Watu ni wazuri? No. Eh? Watu ni wazuri? Watu wameharibika. Hakuna watu. Mimi nakwambia hakuna watu. Watu wameoza. Yeah. Kabisa machoni pa Mungu. Mungu hawezi leta hukumu kama watu wako sawa. Yeah. Ujumbe huu umeendelea muda gani? Miaka zaidi ya 50. Tulianza kuhubiriwa dhambi hii. Si ndio? Na kutoka 1930 na sasa si karibu 100? Eh, si karibu miaka 100? Haya sasa sio kutoka, tuseme kutoka 1930 mpaka sasa. Sio ni neema tu. Neema ambayo ipo kwa ajili ya wewe na mimi. Amen. Kwa sababu kama Mungu akamaliza dunia 1933 misi ingepatikana. Haya, kama akamaliza dunia wakati nabii alipumzika misi ingepatikana. Lakini neema hiyo ilikuwa kwa maana mimi nilijulikana. Mungu anashikilia tu hasia zake mpaka mimi nipatikane na mimi nikuje. Na alikuwa na kwamba nikija nitaamini. Amen. Kwa maana alikuwa amenichagua hata kabla misingi ya dunia. Amen. Na wakati alikuwa ananichagua katika kabla misingi ya dunia, sikuwa katika mwili. Sikuwa katika mwili. Mimi nafsi yangu ilikuwa imeumbwa. Amen. Ilikuwa imeumbwa kabla dunia hii haijaumbwa. Ile kilikuwa kimesalia kutoumbwa tu. Ni mwili, kwa sababu mwili wangu ni sehemu ya dunia. Amen. Kizamani ni material of the world. Amen. Lazima dunia imeumbwa ndio matirio hii. Patikana. Lakini nafsi. Amen. Nafsi ilikuwepo kabla ya dunia hii haijaumbwa. Na hiyo ndio ilichaguliwa, na hiyo ndio inasikia, na hiyo ndio inaamini. Amen. Thank you. Hallelujah. Inaamini, si mwili. Glory. Mwili hauna maana. That is true. Amen. Hiyo ndio sababu kwa maana ya kujulikana, wewe ulijulikana na ukiitwa unaitika. Na sauti iliyokuwa kukuita, hii sauti ilikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia. Amen. Hii sauti ya ukweli huu ilikuwepo. Amen. Ulisikiwa, Mungu alikuita nayo na hakukuita leo. Amen. Alikuita hata kabla ya dunia haijaumbwa. Ni sababu unaitika. Glory. Hallelujah. Na Mungu akapanga, Mungu akakupangia hata kutodanganyika. Hautadanganyika. Amen. Na kama wewe ni wa kudanganyika, ulikuwa umedanganyika hata kabla dunia haijaumbwa. Ah, yes. Kwa hiyo ni lazima ujielewe vizuri. Amen. Ujielewe vizuri. Nuhu alipopata neema, walikuwa wangapi? Wanane. Alikuwa yeye akapata neema, Alipopata neema akaambiwa dunia imeharibika. Na dunia ilipoharibika, Mungu akamwambia, "Wewe sasa kuja nikuonyeshe." Ujenge safina. Amen. Ya kukuokoa wewe. Amen. Listen, ujenge safina ya kukuokoa wewe na nyumba yako. Amen. Hivyo mtu mwingine hayu angewani. Mtu mwingine hiki ya familia ya Noa angeokoka. That is true. Amen. Mungu akisema kitu ni hivi anamaanisha. Amen. Asema ni wewe. Amen. Wewe na nyumba yako. Wewe ujenge hii safina ya kukuokoa wewe na watu wako. Na hiyo ni Mungu anamuonyesha jinsi ya kuokolewa. Ni Mungu anamuonyesha jinsi ya kutoka. Ni Mungu hiyo neema anampa.
Nasikiliza. Hii safina anajenga miti ile ya kujenga safina iliumbwa siku hiyo? Hapana. Ilikuwepo? Yeah. Yes. Ilikuwa. Silikuwepo? Amen. Nuhu. Nuhu alijua maana ya hiyo miti? Hapana. Alijua maana ya hii miti kabla Mungu hajamuonyesha maana ya miti hii? Hakujua. Hakujua. That is true. Alikuwa anajua wokovu wake huko kwa huu mti? Hakujua. Lakini Mungu. Mungu siku hiyo alikuja. Amen. Akamuonyesha maana ya mti huu. Amen. Ambaye hakujua maana ya mti huu. Amen. Na mimi nataka wewe ujue. Amen. Maana ya ujumbe huu. Amen. Maana. Amen. Huu ujumbe ujue maana. Unaitwa ujumbe wa neema, message of grace. Amen. Kama ile Nuhu alipata pale. Ujue maana ya ujumbe huu usiuchezee, kwa maana wokovu wako uko kwa huu. Amen. Amen. Na ujumbe huu una wale. Amen. Una wale. Umelenga. Amen. Si wote. Una wale umelenga. Amen. Kuna wale watausikia na kuna wale watauelewa. Amen. Amina. Sikiliza. Yesu ni mwokozi. Amen. Na ni yule jana leo na hata milele. Ujumbe wake uliokoa wakati. Akiwa duniani. Wachache sana. Wachache sana. Na nani huyu? Mwokozi mwenyewe. Ni mwokozi. Mm. Anaitwa nini? Kwa vile Mungu amependa ulimwengu. Akatoa mwana wake. Wa pekee. Ili yule. Mwamini. Amen. Ili yule. Amwaminiaye. Sio wale. Amen. Sio wale. Ili yule. Unasikia inatamka. Amen. Moja. Ili yule. Atakayemwamini. Aokoke. Hivyo nilikusema. Hivyo nilikusema hata Mungu akitoa mwana wake wa pekee. Kilikuwa kimetolewa kwa kusudi la watu fulani. Amen. Si ulimwengu? No. Inaitaji. Kuna watu. Kuna baadhi ya watu wanaojulikana ambao amemtoa kwa ajili ya hao. Amen. Na hao ndio wataona neema hiyo. Na hao ndio wataamini. Amen. Na hao ndio wataokolewa. Amen. Na hao ndio watatambua. Amen. Na sisi hata nasi tulikuwa ili kurudi. Amen. Neema tumepata. Sasa Nuhu akaonyeshwa miti, akajua hii miti. Hii miti ndio nataka utumie. Na Mungu alijua hii miti imetosha. Yes. Yes. Imetosha. Imetosha wokovu wa huyu mtu kama atanisikiliza. Alafu anarudi anamwambia mti huu na huu. Kata. It is ni Mungu ni mpango umepanga. Utumie huu na huu. Utakapomaliza kujenga na huu, huu nao uushike. Amen. Uvinye. Uvinye kabisa. Utoe rami. Amen. Ukisha toa rami, alafu upake safina ndani na nje. Ndani na nje. Amen. Hiyo ni kusema ni kusiri. Amen. Hiyo ni kusema hata safina ilihitaji siri. Amen. Ilihitaji hata safina ilihitaji kutiwa rami. Ndio nayo safina yenyewe. Amen. Amen. Hii rami ina maana sana kwa safina. Amen. Kwa maana safina isipokuwa na hii rami, na maji inakuja hata safina nayo. Tazama. Tazama kwa kweli. Nasinu awe nje ya safina. Ndani. Ni awe ndani ya safina. Na imewekwa rami ndani na nje. Kwa hivyo kile kiliokoa Nuhu si maji. Ni safina. Na safina ni mpango wa Mungu. Amen. Maji ni hukumu ya Mungu. Amen. Na kuangamiza ulimwengu ambao umeasi. Lakini safina ndio wokovu wa Nuhu. Amen. Safina ndio wokovu wa Nuhu. Sabina ndio wokovu wa Nuhu. Na alipomaliza nikusomee.
sikiliza, ndio uone ni nini kinaokoa. Tunasoma tusome tusome 20:22 ya Mwanzo mlango wa 6 22 mlango wa 6 wa Mwanzo 22. Hivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyoamuliwa na Mungu, hivi ndivyo alivyofanya. Kama vile alivyokuwa ameamuliwa na Mungu afanye, hivi ndivyo Nuhu alifanya yote alivyokuwa ameamuliwa afanye. Hivyo ni kusema Nuhu akawa na utiifu, obedience. Amen. Ya kubali yote alivyoamuliwa afanye. Na hivyo ndivyo hata na sisi. Yes. Ni lazima tufanye yale yote Mungu ametuamuru kufanya. Amen. Ni lazima aone yote tumefanya. Alafu ndio sikiliza 7. Mlango wa 7. Baada ya kufanya yote, Bwana akamwambia Nuhu, "Ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, ingia." Wokovu ni ndani, si nje. Lakini Mungu anaingia, Mungu akafunga. Si Nuhu alifunga. Ni Mungu. Amen. Aliyefunga. Na Mungu akajua kwamba mwanadamu ni yule yule. Anaweza toka. Nimfungia stoka. Oje ni Mungu na niende na funguo. Akipata kama mashida itakuwa mingi akiwa ndani hatoki. Amen. Mungu akishika akufungia ndani. Amen. Hutoki. Amen. Anakuachia njia moja tu ya kumtegemea. Amen. Angalia juu. Haleluya. Amen. Usaidizi wako utatoka. Amen. Akamwambia, nimekuachia njia moja ya kuangalia. Dirisha ipo juu, ukiona shida. Yes. Uitane juu. Kwa hivyo akamfungia ndani. Na Mungu anataka kukushika na kukufungia ndani. Amen. Na kukufungia ndani ni ndani yake. Amen. Kikundi si ndani. Hapana. Kikundi si ndani. Hata kwetu si ndani. Ni ndani. Ndani ya Kristo. Amen. Na ndio uone, sikiliza. Na ndio uone ni hatari. Mungu akikutoa ukikua nje ya nje yake uendelee. Uendelee. Wewe fuata mambo vizuri. Nuhu alipotoka ndani ya safina, ni nini kilifanyika? Alifanya mambo maovu. Alipotoka ndani, baada ya dalili na kamalisha na akatoka ndani. Eh? Alifanya nini? Alitenda maovu. Alikunywa pombe? Yeah. Alikunywa pombe? Yeah. Umesoma Biblia alikunywa pombe? Yes. Basi kama amekunywa pombe ni mwenye haki. Alafu? Eh? Alikunywa pombe mpaka mwisho akawa hana nguvu. Nguvu. Akakunywa pombe akatoa nguvu. Eh? Nguvu. It's true. Aliyekuwa ndani akatoka. Kwa hivyo lakini kwa hivyo akatoka nje. Alipotoka nje akaona mambo ya nje. Eh? Akakumbuka. Eh? Akapiga kofi, akakunywa. Huyo ndio huyo mambo yale aliyofanya. Na tunaona mtu anaweza batizwa na maji. That's true.
Yes. Naye ile. Lakini anaweza rudi kule alitoka. That is true. Yeah. Kabisa. Yes. Kabisa. Kwa maana hayuko ndani. Lakini mlangi tu utakapoingia ndani, akuingize ndani. Ndani yake. Mungu akiingia akuja mlango, akufungulie. Amen. Amen. Na ndivyo maandiko yanasema. Usije ukamhuzunisha Roho Mtakatifu uliyetiwa muhuri. Yeah. Uliyetiwa muhuri? Nani? Kuna zingine si sasa ilikuwa na muhuri. Yes. Na wewe unaambiwa usije ukamhuzunisha Roho Mtakatifu uliyetiwa muhuri. Nani? Naye mpaka siku ya ukombozi. Ndio sema ya kwamba una muhuri na kama hauna Roho Mtakatifu hauna muhuri. That is true. Amen. Wapi muhuri? Nani anakutia muhuri? Yeye mwenyewe. Ni Mungu. Anakutia muhuri kwa njia gani? Akikupiga muhuri ndio nikusema wewe hiyo kazi yako na yeye imemalizika. Amen. Anakupiga muhuri kwa sababu kazi imemalizika, imani yako imekubalika. Kwa hivyo sasa wewe ukae hapo mpaka siku ya ukombozi. Haleluya. Mpaka kusafiri. Amen. Mungu atakusaidia. Amen. Kwa hivyo Nuhu wangu wakolewa na maji ni safina ilikuwa imemuokoa wakati ule, kwa maana ilimuokoa akiwa ndani. Na sisi nasi tunaokolewa tukiwa ndani. Amen. Ni lazima uzaliwe tena. Amen. Kwa hivyo sasa ndio unaona ubatizo kwa maji huwezi kukuokoa, lakini unatakiwa ujue ya kwamba kuna ubatizo mwingine ambao unatokana na Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye anayekagua imani yako. Amen. Imani inakaguliwa na Mungu. Ukisoma ujumbe unaitwa kufanywa wana wenye mamlaka. Anatuambia Roho Mtakatifu ndiye mkaguzi. Anatukagua maisha. Inspector. Yes. Amen. Anatukagua. Anakukagua, anakukagua, anaona wewe bado haujakubalika, haujafika mahali. Si mnajua, mnajua hizi gari za kubeba mizigo hupelekwa inspection. Yes. Kukaguliwa na wakaguzi. Ikienda kukaguliwa anakagua anasema hii haijakuwa hivi, anakuambia kwenda ukarekebishe. Kwenda rekebisha, weka hii na hii na hii na hii. Alafu rudi. Akikuta umeweka kile anasema mwenye kukagua anasema sasa hii gari inastahili barabara. Anaipiga muhuri. Anasema hii gari sasa iko sawa. Ni sawa sasa inaanza kutembea kwa barabara. Na Mungu wetu ni mkaguzi. Anatukagua kila mkutano. Amen. Sasa kile ni mkutano unakaguliwa, unaonekana kuna jambo halijakuwa, anakuacha alafu urekebishe. Weka mambo sawa. Mpaka siku ile ataona iko sawa sasa. Yote. Amen. Akikupiga muhuri kutoka hapo, mambo yako imeisha. Amen. Uko ndani. Na huo ndio ujumbe wetu. Sawa. Amen. Mnielewe kusikia. Hiyo ndio ujumbe. Amen. Huo ndio ujumbe. Yohana hangebatiza watu na maji, na angebatiza watu na Roho. Ingawa alikuwa na Roho. Amen. Na si Yohana alikuwa na uhubiri. Ni Roho aliyekuwa ndani yake. Amen. Na Roho yule aliyekuwa ndani yake ndiye alikuwa anatangaza huyu anaye. Amen. Ndio kwa maneno mengine. Amen. Mungu mwenyewe alikuwa anajitangaza akiwa ndani ya Yohana. Glory. Amen. Huyo ndiye na unaona watu wanapozia. Amen. Mungu kama anaweza sema huyu atajazwa na Roho Mtakatifu akiwa ndani ya tumbo ya mama yake. Ah. Amen. Amen. Alafu wewe ni nani upike ama ukatae? Na kwa kuzaliwa akiwa na Roho Mtakatifu kunasemekana hakuna mwingine aliyezaliwa na mwanamke kama yeye. Yes. Kwa sababu ndani. Amen. Sinota sina. Amen. Hata yeye hakuhitaji kubatizwa na maji. That is true. Amen. Yohana hakupokea uhai tunaopokea. Maana hakupokea uhai wa dhambi. Yes. Amen. Alipokea uhai wa Mungu akiwa ndani ya tumbo ya mama yake. Glory. Akija duniani hii. Alikuja tu. Akija duniani hii ni mwenye haki. Amen. Akija duniani hii akija dunia hii yeye ni kiumbe cha milele. Amen.
Amen. Ya nasemekana hakuna mwingine kama huyu aliyezaliwa na mwanamke. Kwa sababu yeye amepokea uzima wa Mungu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Amen. Alafu wewe urudi ujeze na sisi tumepewa hii neema sasa nasi tupokee. Amen. Help us, dear Lord. Mungu wetu atusaidie. We need you, Father. Eh? Amen. Aidha upate hii ama upotee. Yeah. Kabisa. Unasikiliza? Yes. Aidha upate hii ama upotee. Upotee? Yeah. Hakuna shortcut. Ni lazima uelewe. Amen. Mungu wetu atusaidie. Amen. Hebu tusome maandiko mengine. Nuhu aliokolewa ni safina. Amen. Alikuwa ndani ya safina. Ya safina. Na Yesu naye anataka uwe ndani yake, wokovu uko ndani yake. Uko ndani. Amen. Wokovu si nje. No. Na huo ndio ujumbe wetu. Amen. Eh? Hebu nikupe homework. Ukienda usome ujumbe huu unaitwa ishara. Eh? Anasema ujumbe huu nimeungoja wakati mrefu sana. Alikuwa ameugoja ujumbe wa ishara muda mrefu sana. Na akasema katika huo ujumbe, anasema wakati nilikuwa nahubiri hizo jumbe zingine kutoka kabla hajahubiri ishara, hizo jumbe zingine za nyuma zote zilikuwa zinaenda. Amen. Lenga hii. Hivyo ni kusema ilikuwa tale hata akihubiri ile ahubiri hii ahubiri hii ahubiri ile ahubiri ile ahubiri hii alikuwa inalenga hii. Amen. Hivyo ilikuwa yote inalenga hii. Hivyo ni kusema hii inafunga hii ndio mwisho. Amen. Hii ni kifuniko ya yote ilikuwa inahubiriwa. Amen. It is a capstone. Hiyo ndio ilifunika ile zingine. Ni hii ndio ukamilifu ya yale yote alikuwa anahubiri. Na anasema nitarudi niwaambie kule nilitoa. Amen. Ilitoka wapi? Kwa Mungu. Ilitoka kwa Mungu. Ningine wapi atakwambia kule alitoa? Na anasema nina kwa moyo wangu wote niamini ujumbe wangu umetoka kwa Mungu. Amen. Wajani niwaambie hata tukijua zote na tujue elimu yote ya Mungu na tupate hii yote bila hiyo kwisha sisi ni bure kwisha ya nani taangamia na sisi ni wakupotea kabisa hata tujue elimu hata tujue sijui nini. Amen. Thank you. Hata tujue tuelewe nini, hata kama tutasoma Biblia, hata kama hatuisomi tunaweza kusema kama waandishi bila kuiangalia, tumeisoma, tumeijua, bila hiyo. Kwisha. Kwisha. Taangamia. Taangamia. That is true. Thank you, Lord. Paulo akasema, hata nikitoa mwili wangu. Yeah. Uwe dhabihu. Yeah, that is true. Bila. Nitoe mwili wangu uwe dhabihu. Na nipeane mali yangu yote. Yeah. Bila hiyo. Kwisha. Bila upendo. Bila roho mtakatifu. Kwani upendo ni nani? Bila roho mtakatifu. Ni roho ya Mungu mwenyewe. Yule anayependana amezaliwa na Mungu. Alafu amezaliwa, yule anayependana amezaliwa na Mungu. Hivi ni kusema hata wenyewe upendo ule unaosema na hauna Mungu. You don't have that. Hauna. Yeah. That is true. Una upendo mwingine tu wa kawaida. Help us. Ambao unakuwa na watu. Hata kukua naye. That is true. Yeah. Oh, upendo. Si anajenga hospitali. Yeah, kabisa. Anajitolea. Si uliona popo akipigwa risasi anasamehe mtu. Ni wa Mungu. Popo anapigwa risasi anasema ati nimemsamehe. Siyo ni ibilisi tu. Amepigwa risasi anasamehe na ameua wangapi? Yeye mwenyewe ameua wangapi? Wengi. Ni wangapi ametumbukisha kuzimu? Wengi. Dunia yote. Si unaona shetani bila alivyomjaza? Na wewe ukiona mtu huyu ni mtu wa Mungu. Pana. Ni mtu wa Mungu kweli? Pana. Thank you, Lord. Mtu wa Mungu.
Mungu wetu atusaidie. Amen. Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Maji hayaokoi. Amen. That is true. Haiwezi kukuokoa. Hiyo inakupa dhamira nzuri. Na usiegemee hapo. Amen. Timiza lakini ujue kuna safari. Unaitwa hadi kuokolewa. Amen. Unaitwa hadi ndani. Amen. Injili ya Yohana mlango wa 5, mlango wa kwanza. 32:33. Wala mimi sikumjua. Lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji. Amen. Huyu aliniambia yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Amen. Huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Huyo utakayeona huyo ndiye atakayebatiza. Ubatizo huo haukuwa umekuja, ulianza siku ya pili. Amen. Na Yesu alianza kubatiza watu na Roho Mtakatifu siku ya pili. Amen. Alibatiza nani? Waaminio. Amen. Wale waliokuwa wamebatizwa na maji. Yes. Wakakubali ubatizo wa maji. Wameitwa. Wakakubali, wakatubu dhambi zao, wakamfuata mwalimu wao. Yes. Amen. Wakakaa na mwalimu akiwafundisha mambo yake mpaka siku ikafika yeye sasa na yeye aanze ubatizo wake. Amen. Alibatiza waaminio. Amen. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa waaminio wote. Yes. Bwana Mungu atakaoita. Amen. Amen. Kitu cha kwanza ni lazima ujue wewe ni nani. Umeitwa na nani? Kama wewe ni Mungu amekuita. Amen. Kwa sababu hiyo ahadi ni yule yote Bwana Mungu atakayemuita. Atakayemuita. Kama ni Mungu alikuita. Amen. Hiyo ahadi ni yake. Amen. Amen. Yes. Ni lazima ujue mwito. Amen. Kabisa wewe kabisa ati hauyumbayumbi. Kabisa. Amen. Hii si kujiunga. No way joining. Haina na. Tumekuwa sijui nimewahi nili kama sijikumbuka. Labda sijawahi kueleza. Unajua kuna kanisa moja tu. There is only one church. Kanisa ni moja tu. Unajua hivyo? Kanisa ni moja. Si mbili. Moja tu. Ila uwe ndani ya hiyo kanisa ama uwe hauko kanisa. That is true. Amen. Kabisa. Ujue mlango wa hiyo kanisa ama hausiujue. Hiyo. Unajua sasa hii nyumba inaitwaje? Na watu. Kwa watu wanasema ni kanisa. Wana hii nyumba inaitwa kanisa. Haya, hata wakati mlikuwa mnajenga mliita kanisa. Lakini si kanisa. Yeah. Ni lugha ya mwanadamu. Hii ni nyumba tu. Yeah. Hii ni nyumba sawa na ile nyumba zingine. That is true. Ila tu ni kutumejenga kwa mpango fulani. Yeah. Wa kufanyia ibada ama mahali ya kuketi tupate kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu. Amen. Yeah. Lakini silo hili jengo kanisa. Jengo. Yeah. Amen. Jengo jengo la Mungu mwenyewe. Kanisa lake mwenyewe. Amen. Hajengewi. Yeah. Amen. Alisema mimi nitajenga. Amen. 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 Na yake si ya mawe. Na yake si ya matofali. Amen. Na yake si ya simiti. Amen. Wala haifunikwi na mabati. Hallelujah. Yake ni siri. Amen. Na yeye anajenga. Anajenga na hata anaendelea kujenga. Amen. Hivi na unajua kanisa hilo ni moja. Amina. Na kanisa
kanisa hiyo hana kanisa mbili, ana kanisa moja. Ila uwe ndani ya hiyo kanisa ama hauko kanisa hiyo. That is true. Oh, yes. Na hawezi enda mbinguni kama wewe si wa hiyo kanisa. Na kama hauko ndani ya hiyo kanisa, hukumu ya Mungu iko juu yako. Yes. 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 Lazima tuelewe. Amen. Haya, kanisa lenyewe lilianza siku ya Pentecost. Yes. Eh? Siku ya Pentecost. Amen. Kaza, hapo ndipo kanisa lilianza. Kanisa lile lisema atajenga lilianza wapi? Lilianza hapo. Amen. Na hapo lilianza ndipo pale alianza kubatiza watu. Amen. Na Roho Mtakatifu. Kabisa. Amen. Na hana mizizi, na hana jiabili, na hana mizizi miwili. Ninataka muelewe. Yaani Mungu ile plan ile mambo alianza ndio atamalizia. Kama Mungu alianza hivi, hivyo ndivyo atamalizia. Amen. Hazi hawezi leta mpango mwingine mzuri. Amen. Ngoja nikuonyeshe, Mungu sio kama mimi ama wewe. Mungu sio kama mimi ama wewe. Ngoja nikuonyeshe. Nitakuonyesha mfano mdogo na baba yangu aliye misafu. Baba yangu sisi ndio tulikuwa watoto wa kwanza kwetu. Tukiwa wangapi? Watatu. Wale watatu watoto wa kwanza watatu waliozaliwa kwanza baba yangu akiwa kijana. Wanajua baba ni nani? Chapo. Wanajua baba ni kusema nini? Walikuwa wanajua baba ni nani? Lakini wale watoto waliishia uzee wake. Hawajui baba ni nani. Sisi kwetu nyumbani, baba akiwa nyumbani, sisi tulikuwa ni kama paka akiwa kwa nyumba, paka hawafanya hawaongee. Ukitusikia nyumbani tukipiga kelele, paka panana ukiwa nje, papa papa papa, ujue baba hayuko kwa nyumba. Lakini ukisikia kumenyamaza kimya, ujue baba yuko ndani. Alikuwa mkali hivi, ungeongea. Lakini watoto wa mwisho, tulikuwa tunawaangalia tunashindwa, ni baba amekosea ama ni nani? Kumbe mzee sasa amebadilika, amezeeka sasa, ule ukali umeisha. Lakini Mungu wetu, amen, ukali wake wa kwanza ndio wa mwisho, bado anahudumia. Amen. Amen. Bili aliadhibu mtoto wake wa kwanza. Yes. Amen. Amen. Atakuadhibu hivi. Tuweke laini. Bili aliadhibu wa kwanza. Amen. Hata kwa sasa atamsharaza. Uko tayari Bwana wetu. Amen. Yani hazeeki. Amen. Na Mungu ndani ya nabii anasema Mungu hana wajibu. That is true. Amen. Hana wajibu. Mungu hana wajibu. Ila kile mtu anacho ni watoto. Mungu ana watoto tu. Amen. Hana wajibu. Amen. Thank you. Kama yeye alikuwa analetea, alikuwa anawarudi watoto. Yes. Eh? Ataturudi. Kwa maana ni wani. Hata mtoto wa sasa ataturudi. Amen. Amen. Yule alipiga wa kwanza hata wa mwisho atampiga. Amen. Help us. Yule alipindishia yule. Amen. Hata wewe atakupindishia. Amen. Amen. Akiona wewe ni wewe umekuwa mtukutu haumjui. Yes. Kama mtukutu aliweka kwa hospitali. Yes. Atakuweka. That is true. Mungu hana. Amen. Mungu hana upendeleo. Amen. Asante. Kama siku ya Pentecost ndipo watoto walianza kuzaliwa hata sahihi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Na hata kuwa na dini. Amen. Watazaliwa. Glory. Amen. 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 Thank you. Soma kitabu cha Nyakati 7 cha makanisa. Anasema vile alianza na mjumbe wa kwanza wa kanisa, atamalizia hivyo. Na mjumbe mwingine kama huyo. Kama huyo. Amen. Wa kwanza alikuwa kuu, alichukia wanawake kabisa. Si ndio? Si aliwakemea na huyu amewakemea pia. Si unaona anakuwa hivyo? Amen. Atakuwa roho ni yule yule. Mmoja. Amen. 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 Thank you. Mungu habadiliki. Amen. Amen. Twende Injili ya Yohana mlango wa 14. Thank you Lord.
Help us, Father. Na kama hebu ni uwaulize watu. Wanya ni uwaulize ndugu zangu. Wapendo. Amen. Wanya ni uwaulize, tafadhali ni uwaulize na kunijibu. Simu ni mtanijibu. Amen. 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 Huduma tano zilianza baada ya Pentecost ama kabla ya Pentecost. Baada. Baada. Zilianza kanisa la kweli ama zilianza kanisa la bandia? Kanisa la kweli. Kanisa la kweli. Lile limejazwa. Lile limejazwa. Amen. Ndio lilikuwa na huduma tano. Tano. Amen. Haya kama basi hakuna kujazwa, unangojea uwe na huduma tano. Maziwezi. Hakuna, hakuna, eh? Hakuna, eh? Hakuna. Itakuwa hakuna. Nilienda Mtukula, Mtukula, nilikuwa Mtukula siku moja. Nikakutana na wahubiri pale, wa ujumbe huu, ambao hatujakutana mara nyingine. Sehemu za Mtuku na upande wa Tanzania. Wengine walikuwa wametoka Dar es Salaam. Wahubiri wengi sana walikuwa wametoka kila mahali. Waje ni kwa wahubiri walisimama mkutano huo. Walikuwa wengi kuliko washirika. Ni ukweli wa mambo. Ni nani wanatakiwa kuwa wengi? Washirika. Na sasa wahubiri ndio wengi kuliko washirika. Nani atahubiriwa sasa na nani atahubiriwa? Kuna kasoro. Pana kasoro. Mimi niliona kasoro kubwa. Kubwa sana. Biblia inasema ni wachache. Sana. Sana. Maana maandiko inasema wafanye kazi wachache. Ni wachache sana. Lakini mabundo ni mengi. Ni mengi. Ni nani anatakiwa kuwa wadogo? Ni wahubiri. Wafanya kazi. Ni wafanya kazi. Sasa wafanya kazi ni wengi, mabundo ndio madogo. Hiyo ni kinyume na neno la Mungu. Sasa, sasa, watakuna nini? Kuna shida. Na mabuno hakuna? Kuna shida, itakuwa vita sasa. Nati mtu. Ndiyo kani yoni ya nikasema hapa. Kuna shida. Hapa pana shida. Na yusahili kuwa hivi. Ha? Yusahili kuwa hivi. Walikuwa wengi kuliko? Washirika. Washirika. Oh Lord, help us. Ati walikuwa wengi. Have mercy upon us. Nikaona hapa pana shida. Nikaona kuna mambo, kuna kasoro mahali fulani kubwa. Na Mungu alisema wafanyikazi ni wachache, mabuno ndio mengi. Tuombe kwa wafanyikazi. Mungu mwenye mabuno atupe wafanyikazi. Wafanyikazi. That is true. Angalia siku ya angalia wakati wa kanisa la kwanza. Wavunaji ndio walikuwa wadogo kutoka siku ya Pentecost, wafanyikazi walikuwa wadogo sana. Mpaka ilikuwa inafika mahali barua. Tipeleko. Yani inaandikwa. Mahubiri haya tunayasoma kwa Biblia inaandikwa. Inasema mpeleke katika kanisa fulani. Na wahawa na hawa wakimaliza. Wapatie hawa wengine. Kazi na sijakuja. Sipatikani. Kwa maana sipatikani muda. Hauniruhusu. Maana wahitaji ni wengi. Wafikie watakatifu. Niwafikie kabla sijakuja. Amen. Na Mungu akinipenda, Mungu akipenda nitakuja, lakini ndio iwasaidie. Amen. Na sasa kuna kasoro. Watakuwa wachache hata hivi. Yeah. Wakweli. Wale wakweli. The true ministers. There are few. Wale wenyewe. There are few. Wale wenyewe watakuwa wachache. There are few. Few and few. Yeah, that is true, yeah. Yeah, yes. Hata kufikia wengine, kufikia wahitaji. Itakuwa shida. Itakuwa shida. Na mjue hawa ndio kwanza hawa kweli ndio watakuja kushika ndio watakuja kuhubiri. That is true. Hawa kweli. Hawa wengine si wa kweli watakujua nini na watasarenda. Watajiunga. Watajiuza. Kabisa. Itakuwa huko. Oh Lord, help us. Injili ya Yohana mlango wa 14. We need you, Lord. We need. Mimi siseme mimi atidia wa kweli, atie minister wa kweli.
lakini ni wachache, lakini ni wachache, lakini inaweza kwa sababu hata mimi mwenyewe sipati nafasi ya kupumzika. That is true. Sipati nafasi hata dakika hii moja. Thank you, Lord. Hebu tu sema njia hapa mlango wa 10. Isi kitu ya kulinganisha. Haina. Eh? Haina ya kulinganisha, haina. Ya kulinganisha. Fortini. Utawe kusikilize. Hiyo kama unafikiri hapo ndipo wokovu huko, hapo nakwambia sipo. That is true. Amen. Amen. John 14 tunasoma kuanzia 16. Nasema hivi. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Amen. Ili akae na ninyi hata milele. Amen. Alikuwa anaomba Baba wapatie msaidizi mwingine. Atoke wapi? Ni yeye tu. Ni yeye tu. Ni yeye tu. Ni yeye tu. Sikiliza. Mimi ndani yao. Atakaa nani milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kupokea. That is true. Amen. Ulimwengu. Yeah. Yes. Ulimwengu ni wasioamini. Amen. Hivyo asiamini hawezi kupokea. Hawezi kupokea Roho Mtakatifu. Hivyo ukisikia wenye kupinga mambo haya sio waaminio. That is true. Is an unbeliever. Yeah. Correct. Yeah. Amen. Eh? Amen. Wasioamini ndio walisema hatuendi Kanaani. Yeah. Yeah. Waishie jangwani. This promise is unto. Yeah. Hii ahadi ni kwa wale tu Waaminio. Sikiliza. Ndiye Roho wa kweli, ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. That is true. Bali ninyi. Amen. Amen. Inajua kukawa vizuri sana. Kabisa. Bali ninyi. Amen. Bali ninyi. Amen. Who? The believer. Amen. Bali ninyi. Amen. Bali ninyi. Munamtambua. Amen. Maana anakaa na nasi. Amen. Amen. Anakaa na wao. Yes. Amen. Eh? Unaona? Unaona? Usiwe kusoma Biblia kama gazeti. Amen. Mahali imeweka koma. Unaweka. Hata na wewe weka. Amen. Amen. Mahali naweka koma? Unaweka. Unaweka. Unakwanza unatulia hapo na kile nasema nini? Yeah. Naweka koma. Sikiliza. Yes. Anakaa kweli. Naye atakuwa ndani yake. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ulimwengu hawezi pokea. Hawezi pokea. Kwa maana hawamtambui wala hawamuoni. Lakini nyinyi mnakaa. Mnakaa. Mnamjua. Maana anakaa ndani. Amen. Glory. Yes. Mnamtambua maana yako na nyinyi. Amen. Hivyo mnamtambua amekuwa na nyinyi. Tena atakaa. Atakuwa ndani. Amen. Waaminio. Amen. Walikuwa wanamtambua ni yeye huyo. Amen. Huyo Roho Mtakatifu anaye waambia simu nyingine. Amen. Hapo pamoja na wao. Na sisi. Amen. Na atakuwa ndani yao. Amen. Kwa sababu ni waaminio wanamtambua. Kabisa. Amen. Waaminio ni lazima amtambue. Amen. Na waaminio ni lazima awe na haja na yeye sana. Kabisa. Awe na juu ya yeye. Amen. Sana. Amen. Daudi alisemaje? Nafsi yangu inakuonea kiu, ewe Mungu. Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, ewe Mungu. Amen. Sikiliza. Nafsi yangu inakuonea wewe kiu, ewe Mungu uliye hai. Amen. Unasikia nani huyo? Ni mwaminio. Kabisa. Amen. Na wewe unastahili kumuonea kiu. Amen. Na akasema, wale walio na kiu na waje kwangu wanywe. Amen. Wale wana kiu. Wana kiu. Wana kiu na ni wale wanamuonea kiu, anawaalika kujeni kwangu mnywe. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Sikiliza. 18. Sitawaacha ninyi yatima. Naja kwenu. Yes. Naja kwenu. Siwaachi. Amen. Simumenitambua. Amen. Simumenielewa. Naja kwenu. Maana siwaachi ili niwe ndani yenu. Ili niwe ndani. Sasa siwi sikiliza. Sasa siwe pa, nisiwe pamoja na nyinyi. Amen. No. Kuna sasa ni mimi niwe ndani. Yeye. Wajeni niwaambie kuna tofauti ya kuwa pamoja, ya kuwa pamoja. Na kuna tofauti ya ndani. Kuwa ndani. Amen. Hallelujah. Wewe unataka nini? Kuwa ndani. Unataka kuwa pamoja na yeye ama unataka kawa ndani? Awe ndani. Amen. Hallelujah. Nikitembea and ako ndani. Tunatembea na yeye. Amen. Nikilala ako ndani. Tunalala na yeye. Amen. Ako ndani. Amen. Si Mungu wangu wa kanisani. Ni Mungu wangu ndani yangu. Amen. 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 We need you, Lord. Amen. Amen. Unajua, sikilizeni. Mungu huyu tunayeongea habari zake. Kuna wakati Mungu alikuwa juu sana. Yeah. God above us. Yes. Amen. Alafu huyo Mungu alikuwa mbali sana na watu. Yes. Akawa sana si Mungu wa kuwa mbali na watu. Yes. Akawa ni Mungu pamoja na watu. Amen. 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 Sasa wewe ungetaka Mungu yule aliyekuwa mbali sana na watu ama ungetaka yule Mungu sasa tena karibu na nyinyi? Huyu. Alafu sasa akatoka hapo. Amen. Si Mungu sasa. Yes. Amen. Si Mungu sasa wa pamoja na watu. Na nyinyi na watu si pamoja. Yes. Sasa ni Mungu ndani. Ni Mungu ndani yenu. Amen. Amen. Ndani yetu. Sasa sisi si Mungu wawe pamoja nasi. Wakati wetu kutoka siku ya mbele. Amen. Ni Mungu sasa ndani yenu. Amen. Hallelujah. Na ndio hapa kuta mambo ya wakati wa nyuma. Amen. Pamoja Emmanuel. Hiyo imeisha. Amen. Sasa ni Mungu. Amen. Anataka kukaa ndani yenu. Amen. We need you, Lord. Nitakuwa ndani yenu. Amen. Na nitatembea ndani yenu. Amen. Ndani huu ndio wakati kutoka siku ya mbele. Amen. Alafu sasa na nini mnataka wakati Mungu pamoja na nyinyi Emmanuel? No. Na hiyo kazi imeisha. Amen. Na muda huu umeisha. Amen. Ndani Mungu ndani yenu. Amen. Wakati wetu nao. Uishi ndani yetu. Glory. Amen. Amen. Hiyo ni lazima muelewe, hiyo ndio wakati wetu. Amen. Tuendelee. Amen. Sikiliza hapa 19. Bado kitabu kidogo na ulimwengu haulioni tena amebiliba. Amen. Wasioamini hawata kuona. Amen. Kwa nini hawata kuona tena? Kwa sababu sasa katika ile umbo ameondoka. Waliokuwa wanamuona hawata kuona. Ametoka kwa mwili. Glory. Sasa ulimwengu hauoni tena. Amen. Sikiliza. Haulioni tena. Bali nini? Amen. Oh God. Munaniona. Bali nitakuwa ndani yenu. Amen. Wakati wote watakuwa wakimuona. Amen. Kwa sababu ni yeye ndani yao. Amen. Na wakifanya. Yes. Amen. Na kwa sababu mimi ni hai. Amen. Kwa sababu mimi ni hai. Hai. Amen. Na nyinyi nani mtakuwa hai? Amen. Wakati atakuja hiyo ndio wakati utakuwa uhai. Amen. Na nini bila Mungu na wewe si hai. Wewe Mungu ni uhai ndani yako. Amen. Na akiingia ndani yako na wewe unakuwa hai. Amen. Kwa sababu na yeye ni hai. Amen. Haleluya. Hapo ndipo sasa unaanza kuishi. Amen. Amen. Glory. Amen. Amen. Ndugu mwingine alijazwa na Roho Mtakatifu siku za Nabii akamwambia ndugu Branham, sasa mimi niko tayari. Niko tayari kuishi. Amen. Maana Mungu alipokuja nanga ameenda kuishi. Amen. Yaani hakuwa anaishi. Amen. Kuishi
Amen. Glory to God. Which is the Mungu. Amen. Sasa ni kuishi. Si kuwa umeanza kuishi. Kuishi milele. Amen. Maana umekuwa kiumbe. Kipya. Umekuwa kiumbe hai. Amen. Maana si kiumbe hai. That is true. Amen. Ishirini. Ero paslo. Siku ile nyinyi mtatambua. Mungu akija ndani yao ndipo watatambua. Mnatambua kuwa mimi ni ndani ya Baba. Amen. Amen. In you. Amen. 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 Thank you, Lord. Amen. Amen. That is true. Chapter 10. Thank you, Lord. Thank you. Have mercy upon us, Lord. Amen. Are you coming? Unajua wacha niwaambie. Unajua ni lazima mtusikilize. Amen. You must listen to us. Amen. Sisi ni watu tumetembea kwa hii safari. Amen. Tunajua kile tunasema. Amen. Amen. Sasa zingine mnaona kama ni kubaiwa, tunajua. Amen. Tunajua kabisa, tuna experience. Amen. Ya kweli ya Mungu. Amen. Tumeona. Amen. Na tumeshuhudia kabisa. Na tume na isitoshe, hata sio sisi tunahubiri. That is true. Ni yeye mwenyewe. Amen. Hallelujah. Kabisa. Amen. Unaona mimi hata singangani. Ati nitahubiri mimi. Kwani bisha ni shughuli ni yangu. Sini yake. Siya shugulike. Kasi yangu mimi ni kujitoa. Amen. Na nimejitoa. Siya nitumia na atatati. Amen. Na ninajua ni ukweli kwa sababu hata kama haujasikia, utasikia mpaka utasema huyu mtu anaongea ukweli. Kabisa. Kabisa. Na kuonyesha na maandiko. Amen. Na basi si maandiko na kuonyesha naye, mwenye kuandika Biblia hii ndiye anakuonyesha Biblia. Amen. Kwa ndani yake. Amen. Kwa sababu yeye ndiye aliandika. Amen. Kabisa. Amen. Amen. That is true, dear Lord. Amen. Mimi siku anajua kusoma. Nilikataa shule. Na ilikuwa na sababu. Asante Baba. Thank you, Lord. Injili mlango wa 10 aya yake 9. Inasemaje? Sikiliza. Amen. Nasikiliza. Amen. Uko pale? Amen. Nataka tusome na wewe. Amen. Anasema mimi ndimi mlango. Amen. Mimi ndimi mlango. Amen. Mtu akiingia kwa mimi, mtu akiingia kwangu, kwa mimi ataokoka. Amen. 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 Mtu akiingia kwangu ataokoka. Amen. Hivyo kabla haujaingia, ndiye mlango. Mlango. Na ukiingia ndani yake
unaokolewa. Unaokoka ndani yake. Sije na maji sio kuingia ndani yake. Maji umeingia kwa maji unatoka. Lakini ukiingia ndani yake unaokolewa. Unaokoka. Amen. Ataingia na kutoka naye atapata malisho. Amen. Kutoka hapo wewe sasa unapata malisho na malisho ni yako mwenyewe. Amen. Unakula yeye mwenyewe. Amen. Unaingia ndani. Amen. Amen. Eh? Wewe umeingia ndani, yeye ni mlango wa kondoo. Ukiingia ndani unaokoka. Si hadithi. Haya, twende mahali pengine. Acha nikudhibitishie na maandiko. Amen. Matendo ya Mitume 8. The book of Acts chapter 8. Tunasoma tano. Philip akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiria Kristo. He preached Christ. Hakupeleka dini. Hakupeleka kanisa lake. Imbrich Christ. Amen. Hino Samaria walihubiliwa Yesu mwenyewe. Amina. Na makutano kwa nia moja wakamusikiliza. Thank you. Ha, kwa nia moja mkutano wakamusikiliza. Maneno yake aliyokuwa yanasemwa na pili. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi walipooza na viwete wakapona. Kwa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu kwa taimala wa Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu yule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomuona vile akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Amen. Na jina lake Yesu Kristo. Wakabatizwa wanaume na wanawake. Amen. Na yeye Simon mwenyewe aliamini akabatizwa. Akishikamana na Philip akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Na mitume waliokuweko Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu. Amen. The word of God. Amen. First. Wakawapeleka Petro na Yohana. Amen. Ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu. Amen. Yes. Amen. Wamebatizwa tu. Yeah. Kwa jina lake Bwana Yesu. Amen. Eh? Wamebatizwa tu. Eh? Kwa maji tu. Ubatizo mwingine bado. Huo ni ule wa Yohana tu. Wa maji. Wa maji tu. Kuna ubatizo mwingine hawajapata. Amen. Wa Roho Mtakatifu. Yeah. Wameliamini neno, wamebatizwa tu.
hawajapokea Roho Mtakatifu, hawajawashukia. Yes. Ndipo wakawekewa mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Amen. Hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uweza huo, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu ana nia gani? Baya ya kutafuta pesa, ni kubadilisha, anataka kubadilisha uganga apate pesa zaidi. Ni uganga kule, anataka kubadilisha ukuje kwa njia hii. Yeah. Na yeye sasa aanze kupata pesa. Yes. Na mambo hii. Lakini hii haiuzwi. That is true. Amen. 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 Tabure. Lakini kwa sababu naye ni Mungu, anajua nia ya huyu mtu, akamwambia wewe na pesa zako tokomelea mbali. Wewe potea. Haya ndio nikusema, maji inaweza batiza mchawi kabisa. Na atoke mchawi kabisa. Kabisa. Na asibadilike. That is true. Yeah, kabisa. Ni kweli, ni neno. Eh? Yeah. Mchawi mwingine alibatizwa. Eh? Hebu nasikiliza. Amen. Mchawi alibatizwa ambaye ameanoga wengi na ameua wengi. Alipobatizwa yule mhubiri alikuwa anawabatiza, mchawi huyo alipofika kumbatiza, huyo mchawi alitaka kumzamisha kwa maji. Alibidi watu wa ndugu wateremke kwa maji wakawaokoe. Mimi nakwambia, tumeona mengi. Eh? Alafu sasa na akabatizwa, basi akatokea, lakini ni mchawi. Kwa neema ya Mungu, mwisho wa mambo yote, alipohama akakuja katika ule ushirika na ushirika ule ndio unaohubiri. Sasa ujue sasa zile pepo ziko ndani yake. Yes. Sasa ni lazima sionane na mtu mwingine kabisa, bila mimi kujua mambo yake mimi. Sasa nakuwa na mambo, akakaa hapo, akakaa katika kanisa, akakaa, neno likaendelea, neno likaendelea. Siku moja akaamuka na mambo mengi, akaanza kuongea, akaongea, akaongea, akamwambia, keti chini, sit down. Thank you. Akaanza kutupa mikono juu, akamwambia, mimi nasema uketi chini ama utoke nje. Utoke nje, ukae chini ama utoke nje. Akatoka akasunguka huko, akasunguka ukumbi laundi, akarudi akaingia. Akamwambia uketi chini, hata kama umesunguka. Kutoka hapo sasa akajua, sasa hizo pepo zikajua hapa hazina eneo. That is true. Akaenda akaambia kijana wake fulani na fulani na fulani na fulani, ni mimi nilifanya wafe, hata mimi ndio nimejaribu kufanya watoto wako waende mtoni, watoto wa mtoto yake. Kijana anakuja akaniambia vile mama anamwambia, nikamwambia bwana, mwambie mama yako atume na hizo pepo awache, na asipotubu hawezi endelea. Alipoenda akaambia kijana, achana yeye, kutoka hapo hakurudi kanisani hata leo. Akiniona ananitupia mikono, tupa mikono na mimi niendelee shauri yako. That is true. Sini pepo kabisa. Sini badilisha yeye, maji limbadilisha. Haikubadilisha. Alibatizwa kichawi. Akatoka mchawi mwingine, anataka kubadilisha uchawi na dini. Yeah. That is true. Thank you, Lord. Thank you. Have mercy upon us, Lord. Tumekutana. Mwingine pepo zingine zikakuja zikawa ushirika.
ziko ndani ya mtu. Akakuja akatoa unabii kanisani. Akatoa, alipoanza kutoa unabii mimi nikanyamaza, nikamwangalia tu, niko hapa tu mbele nikanyamaza. Akatoa unabii. Akaenda akaambia, akaambia dada mwingine na mwingine, wewe na wewe na wewe toka nje. Mimi naangalia tu. Hawa dada walipoambiwa tu watoke nje nao wakatoka. Akatoka na yeye akapaki ndani. Hawa akatoka. Alipotoka tukaenda mlinzi, tukapumziko. Wale wadada waliambiwa watoke nje, wakanigojeja, wakaniambia, nataka kujua kwa nini nimeambiwa nitoke nje. Nikawaambia, mimi niliwaambia kutoka nje. Ati mnataka kujua, si mwende muulize yule aliwaambia kutoka nje, umefanya nini? Kwa nini nyinyi mlitoka? Hata mimi najua, hata nikiona mnatoka, hata mimi najua, nafikiri hata nyinyi mnadhani. Hata mimi naanza kuwafurahia. Ah, tunataka mimi sikuwatoa, mwende nimuulize. Mnaniuliza niwasaidie nini? Akakaa, akakaa, wakaniuliza, unatakaje? Sasa unatakaje? Simrudi ndani. Mimi sikuwafukuza. Nilipomaliza mkutano nikaambia kwenye kutabiri, na usiende, ukuje ofisi tu, nataka kukuona. Hakugojea, akaenda. Nikamfuata nyumbani kwake. Nilipomfuata akasikia ninakuja, akatoroka. Hivyo si Mungu. Akajificha, nikatumana kule amejificha, nikamwambia kwenda mwambie akuje, niko kwake, akuje tuongee. Akakuja, nikamwambia unajua una pepo mbaya. Ah, sina pepo, mimi nakwambia una pepo mbaya, na kama hukubali itapotea. Ulikuwa na nini? Ulikuwa na nini? Nini uliona juu ya wale niwaambie watoke, unieleze. Hana cha kunieleza. Kaniambia, akaambia sana, kaniambia basi nimekubali. Basi tukamwombea, hizo pepo zikamtoka. Thank you. Kama sawa sasa. Eh, unaona sasa, si usiache, usicheze na shetani. Na wakati huo alipoambia wadada watoke, wadugu wengine na wengine na washirika wengine wakasimama, akasema huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu. Wanatukuza, wamesimama hata wanaimba. Nikawaangalia hivi wakisema huyo ni Mungu, nikatamka sauti moja nikasema, kila mtu aketi chini mara moja. Sit down! Nikaamrisha hizo roho, mketi chini ama mtoke. Wote wakaketi chini. Unajua sasa hiyo pepo angekuruga kila kila kitu. Ndugu mwingine akaniambia, huyo alikuwa ni Mungu. Nikamwambia si kila kitu Mungu. Ujue maandiko. Si kila kitu unaita Mungu. Unaweza ita Mungu ni nini? Ulikuwa hapo unaita Mungu hapo. Kwa nini hamko mnatukuza? Mnatukuza haleluya nikihubiri. Sio ndio mimi mlikuwa mnatakiwa msimame na kusema haleluya huyo ni Mungu. Hiyo kwa nini hamko mnazama ni Mungu? Na nilikuwa nasoma Biblia. Yes. Na ni ukweli. Kwa nini hamko shangilia hiyo? Kabisa. Na hiyo ndio Mungu. Hiyo ndio neno la Mungu. Hiyo ndio neno la Mungu. Hamko mnasimama. Unajua nadhani kusema useme haleluya kwa hiyo. Kwa nini hiyo huko simama? Alafu ile kile inainuka baadaye ndio mnaita Mungu. Oh, thank you. Tunajua kile tunasema. Amen. That is true. Amen. Haya. Unasikiliza? Watu wa Samaria walikuwa na ubatizo wa maji huko waokoa. Wokovu ulikuja na Petro na Yohana. Yes. Amen. Wakati walibatizwa na Roho Mtakatifu. Ubatizo huo ndio wa Yesu. Amen. Kwa sababu hiyo huyo Yesu alikuwa ndani ya nani? Ndani ya Petro na Yohana. Akakuja sasa watu wa Samaria waliokuwa wamepokea neno na wamebatizwa kwa maji, walikuwa wanahitaji sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio wokovu, na Roho ndiye anaokoa, na Roho ndiye Mungu, na wokovu ni wa Bwana. Amen. Kwa hivyo kutoka hapo wakaokolewa. Amen. Wakapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanya nini? Roho Mtakatifu anafanya neno lile umeliamini kuwa hai. Amen. Ndani yako. Amen. Yeah. Na tena Roho Mtakatifu anafanya hivyo kwa nini? Kukudhibitishia wewe ni mwaminio. Amen. Ni mwaminio. Roho Mtakatifu anakudhibitishia wewe ni mwaminio, ndio sababu anakupenda kuhuri.
kazi imeisha. Amen. Wewe ndiye yeye wa kutoka sasa kwenda mbinguni. Mungu wetu atusaidie. Amen. Eh? Waje nikuonyeshe jambo lingine. Matendo ya Mitume mlango wa 19. Inasema hivi. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso akakutana na wanafunzi kadhaa wakaza huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Watu hao unajua ni wanafunzi wa Yohana. Yes. The disciple of John. Hivi ni kusema, hawakuwa wanaelewa kile Yohana alikuwa anafundisha. Maana Yohana alikuwa anawaambia, mwingine anakuja nyuma yangu, atawabatiza kwa maji na atawabatiza kwa Roho na Moto. Hivyo Yesu akaja, sikilizeni, Yesu akaja akawa duniani, akahubiri, akafa, akafufuka, akapaa. Hawa watu hawajatambua. Hivyo hawa watu walikuwa wamechelewa na mtaani. Hivyo kama ingekuwa ni nacha, si wangekuwa tu wanaendelea kuhubiri bila kujua kwamba amekuja. Kwa sababu ili Yesu aje, na wanaelezwa na mhubiri, kuna yule anakuja nyuma yangu na ni mkuu kuliko mimi, na isitoshe anakuja anawaambia ndio huyu. Si aliwaonyesha, anawaambia huyu ndiye nilisema habari zake. Tazameni mwanakondoo aondoe dhambi za ulimwengu. Huyu ndiye nilisema habari yake. Kuna mtu hapo miongoni mwenu hamumjui, na ili nikuje nikibatiza ndio adhihirike Israeli, ndio huyu. Wanafunzi wako pale walimwelewa. Wanafunzi wawili tu kati ya 12 ni wawili walielewa Yesu, na kutoka hapo wakafuata Yesu. Hata kabla ya Yohana hajawekwa korokoroni wakamfuata. Wawili. Hivi hawa wengine walihitajika akiwaonyesha ndiye huyu. Amwache. Waache Yohana na wamfuate. Kwa sababu Yohana alipoonyesha wanafunzi Yesu, hapo ndipo huduma ya Yohana ilikoma. Hivyo nimewakabidhi mtu gani? Na huyu ndio nilikuja, nilikuwa nawaambia habari zake. Mambo yangu imeishia wapi? Sasa nyinyi kutoka hapo endeleeni na huyo. Hawako. Wawili ndio walio. Ndiyo hawa sasa waliendelea wakihubiri. Yes. Maandiko yanasema walikuwa wanaeleza habari ya Yesu bila kukosea. Yeah. Yesu hawasiyejua. Yesu hawajampokea. Hata hawana. Hata ubatizo huo hawaujui. Unao wa Roho Mtakatifu. Yesu, Yohana, hautakauliza kwani ulibatizwaje? Tulibatizwa na Yohana. Si Yohana aliwaambia? Mfuate huyu. Si Yohana aliwaambia mgoje yule anayekuja? Aliwaonyesha. Kwa nini kwani kuna kuaje? Aisi, sisi hatujasikia kama kuna Roho Mtakatifu. Alikuwa ameshuka siku ya Pentekoste, ndio? Yeah. Si Paulo alikuja baadaye Roho Mtakatifu ameshakuja? Yeah. Si Paulo amepokea huyu Roho Mtakatifu na hao wamechelewa? Yeah. Unaona tunawezaje kuchelewa? Na mambo tukipuzia, tukiangalia, na hata wakijiita waaminio na ambao si waaminio. Si waaminio, they are not believers. Yeah. Wamechelewa. Na hivi ndivyo makosa tutafanya. We will repeat that same mistake kama hatuangalii. That is true. Ni ukweli. Yeah. Nabii amesemaje? Rapture itaendelea na watu hawaji wakihubiri. Yeah. Yeah. Hawatajua. Itaendelea. Watu watanyambiwa na tuwaji watu waje wakihubiri. Wakisema Yesu bado anakuja. Picha iko hapa sasa. Kutoka hapo wamebatizwa na maji na Yohana, ndio.
Roho Mtakatifu wanaye? Hapana. Kwa sababu ubatizo ni mara mbili. Wa maji na wa Roho Mtakatifu. Yohana alipopata wa Roho Mtakatifu, alipopata wa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya tumbo ya mama yake, hata hakubatizwa na maji. Kwa sababu sasa yeye ni mwenye haki. Yeye ni mwenye haki. Mungu atusaidie. Amen. Yohana ni mwenye haki, amepokea Roho Mtakatifu. Amepokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa inabidi wewe mwenyewe dumu. Hii mambo ni ya mtu binafsi. Amen. You individual. Amen. Na hauendi kupokea Mungu kwa nyinyi na kundi lenu. Ni wewe mwenyewe. Amen. Wewe mwenyewe ujielewe wewe mwenyewe. Yeye peke yake. Na hii si yako na mama yako. Ama ndugu yako, ni yako. Yes. Sisi usema hivi. Unadhakirewa sisi usema hivi. Mnajua, si mnajua kuna kitu tunakiita, sijui mnakiitaje hapa kiroboto. Kile kinakaa kwa kitanda ama kinaweza kuingia kwa kuke na kuku. Si mnakijua? Kinaweza afanya, wakati mwingine kinaweza ingia sikio lako. Ingia sikio. Tunasema iliyo sikioni mwa mtu humsumbua mwenyewe. That is true. Hata mkiwa na mke wako ikikuingia ya kusumbua wewe, lakini haikusumbui. Wewe ndio unahangaika kwa sababu haikupati uwezi lala. Kwa sababu unasikia ni kama ndovu imeingia kwa masikio, kwa hivyo sasa wewe unahangaika ukijaribu bila itatoka, lakini mke wako bado analala. Analala maana hata kitu cha kumsumbua. Na hii kikugusa mahali penyewe hii ya Mungu. Yes. Ya kusumbua mwenyewe. Yes. Wewe ndio unakuhangaisha. That is true. Wewe ndio unahanja, wewe ndio unasumbuka ukienda kanisani kuomba. Amen. Lakini yule hana kitu ndani yake ya kusumbua. Yeye anawaza ndani ya kirada. Ana shughuli. That is true. Hana kitu kinamsumbua. Amen. That is true. Ni lazima kuwe kuna kitu kinakusumbua. Amen. Ndani ya nafsi yako haikupati nafasi ya kupumzika. Amen. Ukiona mtu anapumzika, ana mzigo ndani ya moyo wake. That is true. Amen. God help us. Either upokee hii ama upotee. Kabisa. Amen. Correct. Amen. Amen. Na either upokee hii upotee ama usipopokea hii, kuamini kwako kuwe bure. That is true. Bure. Mimi nakwambia ukweli. Amen. Kwa sababu mambo ndio zina mwisho wa mambo yetu. Amen. Usikubali mtu akukupapasa hapa kuambia yuko sawa. Hapana. Hauko sawa. Hauko sawa. That is true. Hauko sawa. Mimi nakwambia uko sawa. Kifo. Mtu akukwambia uko sawa atakudanganya. That is true, yeah. Hauko sawa. Kuwa sawa ni kuwa ndani ya Kristo. Amen. Amen. Na kwamba uko katika usalama. Amen. Amen. Maana sasa wewe uko katika eneo la bila habari, haliwezi kuzwa na kitu. Amen. Yes. Na kufia hiyo akupee wewe aingie ndani yako. Amen. Hiyo ndio hiyo, hapo ndipo wakati wetu. Amen. Na hapo ndipo tunasahili kuwa. Amen. Na hiyo ndio, na Mungu ndiye ameandaa hiyo njia sasa sisi wenyewe tuingie ndani yake. Maji haituokoi. Amen. Mungu wetu atusaidie. Amen. Maji haitu haiokoi. Haituokoi. Upate hiyo ama upotee. That is true. Amen. Hiyo tu ndio njia ya Mungu ya pekee. Amen. Njia hiyo tu. Thank you. Amen. Anasema, and in the very baptism of the Holy Spirit. Na ule ubatizo wa Roho Mtakatifu. That brought life to the people. Hiyo ndio inaleta uhai kwa wanadamu. The baptism of the Holy Spirit. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. That brought the life to the people. Hiyo ndio inaleta uhai kwa wanadamu. Hiyo ndio inaleta uhai kwa wanadamu. Amen. Amen. Amina. Amen. You are born again. Unless you are born again. Kuzaliwa tena. And that are born into the body of Jesus Christ. Na wale wanazaliwa katika mwili wa Yesu Kristo. By the baptism of the Holy Spirit. Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen. Let me tell you, my brother. There is only one way to get into Christ. Unajia moja tu ya kuingia kwa Kristo. That not by hand shaking. Neither by water baptism. Ama kwa ubatizo wa maji. Amen. No. Amen. Or by sprinkling. Ama kumwagiwa maji. Or stop eating meat. Ama kukataa kula nyama. By keeping Sabbath day. Na kuweka sabato. By quitting smoking. Ama kuacha kufuta sigara. Drinking or sailing or pot. Ama kunywa pombe ama kuapa. Those things. That is not way into Christ. Hiyo sio njia kukuingiza kwa Christ. No, it is by born again. Amen. Kwa kuzaliwa tena. Amen. Amen. It is by born again. Kwa kuzaliwa tena. Listen, Amen. Amen. The only way. Amen. Amen. Many people say. What do you say, ma? Oh, I believe that you don't necessarily have to receive the Holy Spirit. Mimi naamini sio lazima upate Roho Mtakatifu. You do or you are lost. Either upate Roho Mtakatifu ama upotee. Amen. Either upotee. Amen. If the ghost baptism, kama ubatizo, wa Roho Mtakatifu, it is necessary belong to the church of the living God. Ni haki na lazima ni ya kanisa la kweli la Mungu. Ya muhimu. Ni ya muhimu na la kanisa la kweli la Mungu. Amen. And it has no denomination. Na haina dhehebu. You see? Naona? I have been with the Branham family 50 years. Nimekuwa kwa katika nyumba ya Branham karibu miaka 50. And they never asked me to join the family. Haja niuliza nijiunge na wao. Na familia yao. I was born a Branham. Nilizaliwa Branham. That's the way you are Christian. Hivyo ndivyo wewe unakuwa Mkristiano. You are born in the church of the living God. Unazaliwa katika kanisa la Mungu aliye hai. You are not joined in. Sio kujiunga. Or baptized in. Ama kubatizwa. Or shake you like this. Ama kutikize wa kuingisha ndani. Or took you by letters. Ama kuandikie barua. But you are born with a new birth. Lakini unazaliwa kwa kuzaliwa kupya, upya. That is my decision. Hiyo ni uamuzi wangu. Because Christ said. Baba Kristo alisema. Except a man be born again. Kuzaliwa tena. He cannot enter the kingdom. Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen. See? That is the only way. Hiyo ndio njia pekee. Either you do it or you get lost. Ubatizo uingie ama upotee. Amen. Amen. And now, sasa, I am saying this. Nasema hivi. And I know it is going on the tape. Na ninajua hii inanaswa. And I want to say this to the pastors. Na nataka kusema hii kwa wachungaji. That will perhaps receive these tapes. Ambaye pengine wataipata hii tembe. I suppose maybe. Hii kada pole. Maybe. Just a little different from what the legal church says. Pengine nitasema kitu tofauti kidogo na vile dhehebu inasema. It I teach and I believe can sufficiently. Proved by the scripture. Mimi nafundisha na naamini kile nafundisha naweza kudhibitisha kwa maandiko.
that you are born of the Spirit and baptized in the body na kuingizwa katika mwili by the Spirit kwa Roho Mtakatifu. Now many of them wengi wao wahubiri teach that wanafundisha just you come up and be recognized before the congregation. Atikuja tu na udhibitishwa na ama unatambulika unatambulishwa katika kusanyiko and so forth. Mambo kama hayo asasina kama mwenye dhambi that you want to accept Christ kwamba unataka kumkubali Kristo as a personal savior kama mwokozi wako. That is the new and that is the new birth. Na hiyo ndio kuzaliwa upya, hiyo ndio wanaoamini, hiyo ndio wanaamini. Na wewe ukikuja na ujitambulishe na kusanyiko, wanaamini ya kwamba hiyo ndio kuzaliwa upya na utoe ushuhuda pale. Many believe that what the baptism is a new birth. Wengi wanaamini ya kwamba ubatizo wa maji ndio kuzaliwa tena. And some of them believe that you are born of the water. Na wengine wanaamini ya kwamba umezaliwa kwa maji. When you are baptized in the water, wakati umebatizwa ndani ya maji. And there's so many different versions of it. Na unajua kuna mafumbatizo wa maji ni aina nyingi. And a lot of them, na nyingi zao, many believe that to receive Christ as you believe on doctrine of a church. Wengine wanaamini ya kwamba wakitamka maneno ya mafundisho ya dhehebu just accept it. Na waamini maneno hayo na ukubali. And say I believe in the Holy Church. Na waseme ninaamini na kanisa takatifu. Of so and so. Ya fulani na fulani. And I believe God to be the savior of men. Naamini Mungu ndiye mkombozi wa watu. And so on. Maneno kama hayo yote. And from this day, kwanza kutoka siku ya leo, on I become a member of this church. Kuendelea nimekuwa mshirika wa kanisa. And fellowship with the Christians. Na nikushiriki na Wakristiano. They believe that is the born again. Wanaamini hiyo ndio kuzaliwa tena. No. Hivyo ndio wanaamini wao. Hiyo ndio kuzaliwa tena. Hakuna dini kampani. Ati hiyo ndio kuzaliwa, ati hiyo ndio kuzaliwa upi? Hiyo ndio kuzaliwa tena. No. Hiyo sio hivyo ndio watu wengi wanaamini. Mungu wetu atusaidie. Amen. Kuna watu waliamini hivyo katika maandiko? Hakuna. Hakuna. Ni kuzaliwa tena. Amen. Tunaingiaje ndani ya mwili? Tunaingia katika mwili kwa njia ya ubatizo wa Roho mmoja. Sisi zote kwa batizwa kwa Roho mmoja tunaingizwa kwa mwili kwa Roho mmoja. Roho mmoja ananyeshwa mtu yote anaingia mwili. Amen. Na mwili huo ni mwili wa Kristo. Amen. Na mwili huo Kristo mwenyewe ni kichwa cha huo mwili. Amen. Na Kristo mwenyewe ni Roho. Hivyo ni kusema hata viungo vya mwili wake ni Roho wake. Amen. Amen. Viungo vya mwili ni Roho wake. Amen. Unafanyika kiungo cha mwili ukiingia ndani ndio sasa hiyo ni Roho wake. Amen. Na wacha niwaambie, Kristo hakuja kuchukua mwili. Amen. Anakuja kuchukua roho wake aliyeweka ndani yake. Amen. Na huyo roho wako aliye ndani yake ndio anaita kiungo chake. Na hiyo ndio inafanya huo mwili. Mwili ni mwili wa Kristo. Sasa tuongee kama watu wa kawaida. Mambo tunaweza kuelewa. Si mimi ni mwanadamu. Mimi ni mwanadamu. Haya, mwili wangu, mkono wangu ni bavu. Hapana. Sio ni mkono wangu. Ni bavu hii. Mimi ni nyama. Mkono ni nyama. Mkono wangu ni nyama. Amen. Kabisa. Mwili wangu una mifupa. Mkono wangu una mifupa yangu. Haya, kichwa changu ni nyama. Sehemu ya mwili wangu. Kwa hivyo hakuna uwezo kuta ndani yangu hata ni mbao. Na Kristo, na mwili wa Kristo mnawezaje kukuta wanadamu? Hakuna, ni roho. Ni roho. Amen. Amen. Ni roho. Amen. Na ni lazima tuelewe hivi. Anakuja kuchukua mwili wake na mwili wake ni roho wake. Amen. Akuji kuchukua wanadamu.
Wanadamu hawana uhusiano na yeye. Ukiwa kuchukua sehemu ya Mungu ndani yako ni kitu ya muhimu sana. Na huo ndio wokovu. Na usidanganyike. Na usikubali kudanganyika. Na wacha nikwambie nafsi ya mwanadamu inadanganyika sana. Inajishawishi. Inaweza kukuonyesha ni wewe umeokoka. Na hakuna kitu kidanganyifu kama moyo wa mwanadamu. Na unajua shetani ni mjana sana anakuambia, si unaona vile ukitoka ulipoamini vile umekaa na vile umeendelea kutoka uliamini kutoka ulipoamini wewe ni uliamini ni nini na hujakuwa kile Mungu anataka. Mungu wetu atusaidie kwa roho moja kwa batizo. Ni lazima uamini. Amen. Amen. Ije ya safina watu walikuwa ije ya safina walipotea. Na wale watakuwa ije yote ije ya Kristo watapotea. Atapotea. Kabisa. Mungu wetu atusaidie. Amen. Waliingia ndani ya safina ije iliyotengenezwa na Mungu. Kwa imani yako katika neno la Mungu, wa ingia ndani ya mwili. Si maji inaokoa, ni roho wa Mungu anaokoa. Amen. Mungu wetu atusaidie. Hebu ni tusimame, tufikie ibada hapo tukuje kesho.
Amen.
kabisa uko ndani yako. Amen. Na wewe tu ndiye mwokozi, hakuna mwingine. Yes, Father. Hebu tuhurumie. Yes, dear Lord. Na utusamehe kwa dhambi. We need you, Lord. Mungu wetu kushika na mkono wako. Amen. Ulituita hadi ndani yako. Amen. Haukutuita tu karibu na mlango. Yes. Ulituita ndani yako. Amen. Kutokuelewa kwetu na kutokujua kwetu. Yes, Father. Mungu wetu tuhurumie. Amen. Tunataka Mungu wakati huu tumepata neema hii. Amen. Umetuokoa na umetutenganisha na kizazi hiki kinachopotea. Yes. Ambacho hakijui mambo yale ambayo yanayokuja kwa hiki kizazi. It's true, dear Lord. Mungu wetu hata Ruth mwenyewe. Mambo yale aliyokuwa anaona Sodoma na Gomora, maandiko yanasema ilimhuzunisha moyo wake kabisa. Kwa mambo yale alikuwa anaona na mambo yale alikuwa anasikia. Lakini nguvu za kumtoa kule anahuzunishwa. Yes. Hakuwa nazo. That is true. Lakini malaika wako ukawatuma. Amen. Ndio walimtoa katika kule alikuwa anahuzunishwa. Amen. Na kwa yale alikuwa anahuzunishwa. Help us, Lord. Nguvu zako tu zimekuja tena. Ndio. Sasa zimetushika na kututoa kule ilikuwa. Asante. Bila wewe. Asante. Amen. Lakini Mungu hatujafika. Amen. Maana kufika ni ndani. Amen. Wewe ushikae mkono, ushike na mkono. Amen. Na chochote Mungu kinaweza fanya kwa ndani yako. Amen. Baba tuko tayari. Help us, Father. Kutengana na jambo lolote Mungu atakufanya yote. Kwa sababu usalama wetu ni ndani yako. Wokovu wetu ni ndani yako. Tulikubali kubatizwa kwa maji. Tunataka ubatizo kwa mwingine ambao ndio wa kutufanya tumalizane na ulimwengu na tumalizane na dunia hii. Maisha haya ya muda inaishia hapa. Yes, Father. Hai huu tunawachana nao, tunaingia ndani yako. Amen. Na tunaingia umilele wetu ndani ya Kristo Yesu. Amen. Na tukiwa hapa tunaitwa tukuka katika salama. Uhurumie ndugu au dada leo. Amen. Ambaye Mungu wetu labda hajaelewa, hakujawahi kupata kuelewa. Kutoka sasa aseme kama Paulo alivyosema. Amen. Ninakaza mwendo wa kufikia dhawabu ya kuitwa mkuu. Amen. Ambao tulioitwa ndani ya Kristo Yesu. Hatukuitwa karibu bali tuitwa ndani. Amen. Na kila sauti hii tukiifuata ya Yesu Kristo inatoka ndani yake na tukaingia ndani yake. Amen. Tusamehe kutokuamini kwetu. Yes, Father. Tusamehe kutokii kwetu. Amen. Tusamehe ulegevu wetu wote, Mungu wetu, na kutojali kwetu. Amen. Na mambo yote tumefanya mbele zako utusaidie. Yes, Father. Hatutaki kuacha ulimwenguni huu. Amen. Mungu wetu tunajua ghadhabu za Mungu ziko karibu kumwagika. Amen. Na umetuona na umetusaidia. Amen. Na kumwombea kila mmoja aliye miongoni mwetu. Yes, Father. Ujalie na umpe huruma Mungu. Amen. Na unaweza kulilia kila sasa na kuendelea. Amen. Acha Mungu wetu kumshika na ukamweka ndani. Yes, Father. Tunapokumbukana adamana nasi. Yes, dear Lord. Mambo haya yasije yakaishia hapa tu, acha yadamane nasi hata majumbani mwetu. Amen. Mungu wetu yatukoroge na yatukosheshe amani. Amen. Tuanze kukulilia Mungu. Amen. Na kuomba Mungu wetu ukatupa usiku huu na ukatulinda na malaika zako wakatulinda. Yes. Na tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu. Amen. Na kesho tukiwa na kesho Mungu. Yes, Father. Tunakuhitaji sana. Amen. Kuliko vile tumekuwa. Amen. Kwa sababu vile kunavyokucha na kunavyo Mungu wetu kunavyoendelea. Amen. Ndivyo Mungu kuna siku zako za kurudi kwako zinakaribia. Amen. Wewe uliyesema waja hamjesikia kutokuja. Yes, Father. Na hatutaki tukumaniwe. Yes. Kama hatujakuwa tayari kufanya tayari Bwana. Yes. Na kuwa tayari Mungu wetu kuwa ndani yako. Amen. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amen. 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 Malisa, tumeibada imeisha. Hayo mengine.